Rafiki wangu, mimi naona sitowahi kunywa chai. Kwa nini? Kwa ajili nimechelewa, ninaona nitakunywa kazini. Sawa. Alafu nikuulize, ile nguo yangu ndio itanipendeza, ndio maana anasema kuoa kweli. Sawa, maana leo ilikuwa na kikao na mkurugenzi. Tatibu mke wangu. Mbona siku hizi uko busy? Nitakuongea na wewe, uko busy tu. Unajua mke wangu Melissa, kuwa busy kwangu haimaanishi kwamba sipo tayari kuongea na wewe. Lakini nifahamu kwamba lazima niende mbio nitafute maisha, kwa sababu nisipokwenda mbio utafeli. Lakini mume wangu umezidi, yako umezidi sana. Hapana mke wangu, kitu kizuri ni kunielewa. Na sasa hivi niko katika mambo mengi sana ya kibiashara, kwa hiyo napaswa kumuelewa zaidi. Lakini nitatenga wasaa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitenge wasaa walau tuzungumze mambo matatu. Sawa. Tuachane na hayo. Vipi, kina Sudi ametoka? Bado sijaona. Hebu angalie juu. Na kama wako nitie. Lakini naona muda unaenda na ofisi haijafunguliwa saa hizi. Kama wote wako katoko wapo. Ay, sawa. Tito! Tito! Yes, ma'am. Tan. Mbona umechelewa? Mbona jamaa amechelewa kuna kufungua ofisi? Yes. Amechelewa kuomba, sisi mambo kiasi, sema kweli. Sawa bwana. Boss, nimesimama. Haina shida. Sasa atakufanya ni hivi, eh? Ndio. Kama nyinyi mko tayari, mimi pia niko tayari. Sasa baby. Mhm. Mimi nimeenda. Sawa. Sawa. Alafu. Tuna. Ah. Lakini Mungu tu atamsaidia. Labda kuna siku atapata tema kuongea na mimi.
Mama. Mama. Ay, mwanangu. Nisharudi. Nishatoka mtoni tayari. Jamani, jua mkali mwanangu. Jua lawaka. Eh, niambie, za utokako. Kwema tu. Maji ndio nipate ni machafu tena ndio maana nikawia. Sasa utafanyaje mwanangu kibibi? Yeye. Ah, wewe na uwa ni mvivu wewe. Si uvivu mama, nipata maji machafu bidi nasubirie. Yawe masafi ndio niteke. Kibibi mwanangu. Ama ukwataka jaya maji machafu ndio unaanza kunigombanisha. Kibibi mwanangu saa zingine huwa sina matumaini na wewe. Mbona mama sema hivyo? Sasa tumsubirie kaka yako tuone jinsi alivyotembea siku ya leo. Ndio tumsubirie. Maana kaka kanaye. Mama kibibi. Poa kaka, karibu mwanangu. Ashika mama. Marhaba, ujambo? Jambo. Za utokako. Karibu mwanangu, pumzika. Kaka. Kwa nambana sae naishi mshirini, angalia tukapate mboga. Kibibi mwanangu. Kwa usimpe mwenzio nafasi. Sinamrudisha pesa ya mboga, tukangalia mboga na mapema. Mwangalie jinsi alivyo. Najua anchoka lakini simamrudisha pesa ya mboga tukangalia mboga. Taratibu mwanangu haistahili hivyo. Mkakako mkubwa mpe heshima mwenzako. Na mheshimu lakini wewe upendi nimuombe kitu kaka. Haistahili hivyo kwa utaratibu mwanangu. Sawa mama. Mtakula na chuvi naona leo jioni. Yes, lakini mimi siendi dukani na giza. Jinsi yes, ulivyo uko hivyo hivyo mwanangu. Ah wewe tushakuzoea mwanangu. Mama. Bibi sasa naona mdogo. Akikua ataelewa zile shida ambazo sisi tupitie. Lakini haistahili mwanangu, heshima lazima idumishwe. Sawa mama. Lakini tuvumilie tu. Hivyo sisi pia siku tutafanikiwa. Mwanangu, yule ni dadako mdogo. Nilijaribu kuelezea hata siku moja jaribu ukae na yeye chini umuelezee jinsi anavyopaswa kuwa na heshima. Sawa mama, nitajaribu kumuelezea. Sawa mwanangu, nakusikia. Wacha mimi nikajipumzishe. Kajipumzishe mwanangu. Ni maisha haya. Kila kukicha hili, kila kukicha lile. Yatakusha lini haya? Lakini hebu nikaangalie shambani, natumai kuna mihogo huko. Kajaribu kutafuta kitu. Nambii sodi. Sipi ile kazi ya jana usimaliza. Kazi ya jana ndio hivi amalizana nishirikie bosi nitakale ilikuwa nitake jana jioni lakini sasa ikiwa ndio pia hujapeleka utajika mashaka nitajika kamoe ndio mimi ni kazi sababu hapa nasishirikia sio tunasaidia sababu kanishinda sawa leo tarehe 19 ndio kuna mzigo na fao ingie leo tutaenda kutachukua jioni lakini Tito. Mama, vipi? Kazi umemaliza? Kazi madam hivi namalizia bado kidogo. Kazi ya tangia jana leo hujamaliza jamani. Bado kidogo tu madam namalizia. Ah Tito bwana tusiharibiane kazi. Bosi akisikia hujamaliza kazi ataniletea shida mimi. Si unaona unaona madam. Kidogo dakika 2 3 nishamalize. Ah malizia malizia naita. Vipi na wewe? Naam. Waendeleaje? Ah safi tu hivi. Mzigo unaenda kuchukua? Mzigo kwa ingelio tarehe 19 nitaenda kuchukua jioni na ngoja ingia saa 6 nimeongea. Usichelewe kwenda kuchukua mzigo. Hakuna tatizo. Amini. Sawa. Bosi. Mama karatasi hapa hivi yameletwa ofisini. Naam. Ni kampuni gani? Multiple. Alafu nisaidie na kikombe cha kahawa. Sawa basi. Niko? Naam. Wewe jana kesho ulifanikiwa? Nilijaribu bosi lakini sikufua dafu. Maana naona kuna email hapa nimetumiwa kwamba kuna ule mzigo hujafika. Sasa hiyo utafanya nini? Labda nijaribu kumtuma Tito akaangalie. Unajua tatizo la Tito kama hujamchunguza utendaji wake wa kazi mimi sijaupenda. Kwa hiyo ningeprefer sana utumie Sudi. Sababu Sudi mchapa kazi sana. Kwa hiyo
sijui kama utamuuliza sekretari ama vipi, lakini hakikisha shule imefika kwa hali. Basi subiri sekretari arudi, maana nimemtuma kikombe cha kahawa. Sawa sawa sawa. Alafu kuna hii makaratasi ameniletea. Ah, naomba usaini. Unaangalia gazeti la jana? Yaani na cheki. Lakini sema kweli kaka, hata sikulisoma kaelewa, maana nilikuwa nachoka jana. Ile mwanabiashara bwana deni kubwa Zimbabwe. Ile lori yake bwana imeanguka. Ile bwana anajua tatizo lake, tumefanya naye kazi muda mrefu. Lakini tatizo lake ana kiburi. Unajua kiburi kaka kizi kupeleka na popote kabisa. Lakini hata hivyo mimi pia leo sitaka sana hapa. Kuna mali kidogo niko na wania. Hakuna shida. Kwa hiyo acha mimi nifike. Wewe angalia sana. Lakini usikose kumtuma Sudi. Ah, siwezi. Sio najua ndipo ninapochapa kazi. Mimi nakuachia kila kitu wewe. Maana unapokuwa wewe mimi naamini kwamba kila kitu kiko sawa. Ndio. Sawa kabisa. Mimi nitatoka baadaye. Kwa hiyo sasa hii muite sekretari achukue hizo karatasi. Angalie kule mali atazipeleka. Naona ni kampuni mpya inataka tena hiyo. Ndio. Sawa, sawa. Na uvivu kweli. Na mimi nimechoka hapa. Najua yule mzee akija ataleta shida hapa. Mwanzo huyo dada huyo bibi yake sijui nasibu. Muache mwenzako. Ni muache nini? Amchoki kuungana. Anaambia asema bibi yake nasibu ana nini? Umemwamsha huyo. Nakwambia huko na shida au na nasibu wangu. Kile wasa nasibu na sio yako na nini au nasibu? Hivi nyinyi lakini hamchoki kugombana kila siku kugombana. Kugombana nini lakini unatafuta maneno? Namuona ndio lakini kwani utakuwa kugombana naye kila siku? Hasa mbona mtaja nasibu kila wakati? Ngoja baba asikie. Sasa nakwambia huyo kikaragosi. Namtakia nini mimi? Kumbe ni kikaragosi, lango wa kikaragosi. Basi tafuta wako ile mzuri. Amina. Tafuta. Amina. Sina haraka mimi. Hey, hey, hey. Kuna nini hapa? Ha? Hakuna kitu baba. Mbona mmekaa tu namna hii? Acha ilikuwa tupumzika baba. Mwapumzika, si nimewapa kazi mfanye, mmekaa tu namna hii? Baba tuko sawa. Ah, Amina. Sasa hivi unasema sawa nendo mkubwa afao eleze wenzako mfanyie shughuli nimewaambia? Lakini twaenda. Twaenda sasa hivi baba. Sasa hivi. Sasa hizi Saumu nikuambie ukachukue kuni. Mbona hujaenda kuchukua kuni? Naenda baba. Nilikuwa napumzika kidogo. Naenda baba. Ilikuwa ni umbea ama nini mwafanya hapa? Ah, baba si umbea. Sikilizeni, msindeteze tabia mnazoleta hapa, mnasikia? Sawa. Nataka mfanye zile shughuli ninazowaambia, nyinyi wanangu. Lakini kama mtendelea hivi hizi tabia hizi sizo hizi tabia hizi. Sitaki tabia kama hizi. Sawa. Sawa. Haya, naomba tafadhali mfanye vile nimewaambia. Sawa baba. Ah, watoto watanisumbua paka lini hawa? Kazi oh, bunge ni kwa bunge hapa. Hawa watoto hawa sijui wanakana. Tito. Nambos. Kwema. Kwema boss. Na hakika kwema. Kwema tu boss. Kama kwema, kuna jamaa hapa. Wamenitumia email, wameniambia kwamba ule mzigo uliofikisha. Umekwaje? Kwa kweli boss, sijaufikisha. Maana nilikuwa na kazi kidogo pale mendemea. Ndio ikabidi niseme nitawapeleka kesho, lakini kesho asubuhi nitawafikisha mzigo. Hata usiwe na hofu. Mume wangu mbona kana kumuuliza kumgombanisha kila siku yeye tu? Yeye tu kila siku akija hapo anagombanisha tu yeye tu. Madam, utito umjue madam. Uni mvivu. Unaweza mpaka si kidogo katumia masaa matatu kabisa kufanya hiyo kazi. Kwa sababu tu. Oh, brother, nafikiri. Kwa sababu biko. Ana mmetulia. Karibu. Karibu bwana. Chuma hicho biko. Niambie, vipi mbona? Ah, mimi mzima tu kaka. Hofu kwako za tangu ofisini leo. Asante kabisa. Na ile kazi ulionituma jana pale. Makaratasi yake ndio hapo. Okay. Naona ni kufikishia sahi sahi. Lakini kaka, wewe ni mtu na familia sasa hivi.
Kwa nini kusubiri kesho tukaonane ofisini? Ah, nimeona sisi kulale iwapo sija kufikishia zima za karatasi. Lakini shemeji anakuhitaji sasa hivi. Ah, hana neno. Najua kaka Sengere tunapaswa kutenga muda angalau tuzungumze na familia yetu. Muda mimi na mke wangu naupata sana nadhani kuliko hata wa kazi. Waacha. Hawezi hata siku moja kulalamika. Sasa. Iko tata huyo. Okay. Mimi nimesipitia, nimeziona, lakini kesho asubuhi nitazifanyia kazi kwa sababu kesho pia niko na safari. Alafu tutamwagiza Sudi atakuletea ofisini. Sawa sawa. Sawa sawa. Ana madam kuja kwa haraka na mimi nami sikuandalii chochote. Nikataka kusema natokea kinyozi kwa mke wangu. Mimi niko sawa tu, sio wasiwasi. Niko sawa. Nzuri tu. Nina hapa wote wazima, mke wangu mzima alhamdulillah. Ah, wasalimie sana. Na sawa. Mwambie ninawamisi. Sawa sasa. Tafikishia salamu. Bosi. Bosi. Naam. Vipi bana? Ondoka tu tuaje na toje tuambie kama kesho una safari bana. Mudi. Ninaomba niwaache. Sawa kaka, mimi nikutakie safari njema. Na inshallah. Sawa. Sasa umekuja na usafiri wako ama nimwagize Sudi ya kudrop? Ah, nimekuja na usafiri wangu. Uko sawa lakini? Niko salama kabisa, hata usitie wasiwasi. Haya bwana, pia la heri, salimie sana shemeji. Sawa. Ah, biko. Na bwana. Salimie. Asanteni. Boss kubwa. Wewe. Sudi? Naam. Tatizo lako wewe unataka kila step na kwenda ama kila safari ndio kwa nipo mimi. Boss, sio je mimi ndo return man wako bwana. Wewe ni kiherehere, Sudi. Ah, lakini kiherehere cha Sudi si kama chako. Mimi si kiherehere, mimi boss napenda sana kusema mimi viva morongo mada. Kila saa mimi ni viva, lakini Sudi anapenda kudakia dakia maneno. Ama muo huo ni mada. Eh, wanapenda kuonea sana. Kabisa. Mada mimi nakupenda hivyo tu sikia hapa lakini boss la. Tumekulia hapo. Sawa, Sudi. Hizi file hakikisha kesho asubuhi kabla utoke uende kazini nigongee ni sign alafu ndo mpeleke biko, sawa? Sio. Alafu utampatia Irene pia zi sign. Sawa? Alafu mimi naona muda umeenda jamani. Naam. Sasa kesho vile nina safari asubuhi. Kwa hiyo mimi naona nifadhali niache. Baba, nipumzike. Kesho inshallah tazungumza, sawa? Sio. Ah, boss. Fanya kazi kwa bidii. Sio kwa sababu siko kwanza malengo saba. Sawa. Mwenye wajua boss bana. Sawa, mimi sina shida lakini kazi ikienda vibaya na inaenda ubaya vio upande wako kwa sababu mimi itabidi nikupigie kalamu. Sawa. Basi sawa. Sawa vijana wa salama. Ah. Sawa. Sawa. Unatafuta mademu wao. Ah, wapi? Awe. Kazi ile. Alafu wewe Sudi sasa ngoja Sudi. Mambo yangu gani? Nakwamba ukweli wako. Ukweli gani? Sudi wewe ukionaama bosi hapa, unajisikia uzungumze nyoo. Ubaya watu wa kijijini. Sijui mkoje. Sisi tulileleka mjini, tunzaliwa mjini, tulileleka mjini. Wewe ulitoka huko kijijini kwenu, unkuja huko. Ingekuwa sema oh mimi mvivu sifanyi kazi. Wewe hakusuniki kupatana maisha. Usianze dharau bwana. Usifatiliziane. Kisha angalia. Usianze dharau. Kisha hebu kaa peke yako bwachana na mimi. Mtoto wa kijijini walifundisha nini mtoto wa mjini? Kweli ni mvivu. Hebu niache. Nenda bwana, mimi najipumzisha hapa. Uvivu unao lakini utakwambia bwana. Dani. Eti, bwana uko hivi? Naam, kio, kwa hata sijakaa vizuri. Oje sensa ngapi? Unaleta sensa ngapi? Ndiyo, saa tatu, lakini niko kazini mimi. Asa tuwezi pigia simu useme? Nilikuwa na kazi ya bosi, na nilikuwa amenituma nikatafuti, nikashughulikie kuhusu kampuni fulani, wanataka kuanzisha biashara na sisi. Sasa kwa hao watoto umekuwa nayo peke yake? Ah, kiwa. Nimefikishia hizi karatasi leo usiku kwa ajili kesho asubuhi na mapema yeye atakuwa na safari. Sasa sitoweza kumpata tena. Haya, ni sawa. Siku nyingine nikifanya hivyo upige simu. Ah, kiwa. Niache.
Yaani ndo kukasirika hivi na jenge likuwa nakwenda siku mbili, tatu, wiki. Haya, ni sawa. Alafu, nasijasahau. Leo, umjua Melisa ile rafiki yangu? Melisa. Namjua Melisa. Akaja hapa. Akaja akaniita malalamiko kwenye kuhusu Mudi. Mudi? Nasema mwangalii, akija nyumbani achana shughuli naye. Sasa muulize mume wangu kwani ana mwanamke mwingine nje? Mudi nimefanya naye kazi? Huyo huyo rafiki yako. Maana ile rafiki yangu alikuja hapa na kwambia yule alalamikia mpaka kanaambia nje niongee naye. Kama ni kitu niambie. Kama wewe uende kumuulize basi, afu nyo niambie. Kuhusu kujua kitu cha Mudi kuhusu mambo na wanawake. Na hapana, mimi nalipinga, sijui. Basi lakini usijali mke wangu, kesho akisharudi kutoka safari nitakaa naye chini niongee naye nijue tatizo ni nini. Sawa, lakini usichelewe tena. Sawa basi, wewe fanya. Aenda kaombe chakula kangani kande chakula. Choka mwanzo. Kaombe basi. Napiga makelele. Ana ndio na yapi mapya maana yale yale tukazungumza saa hii. Kiliza Munkar mpenzi, kiliza Munkar. Tuongee kwenye kituo mpenzi wangu. Nimekitu nikatafakari yale maneno niliyoniambia asubuhi. Na nikamuelezea mama. Yaani wewe mtu mzima kila kitu mama mama mama, wewe si mtu mzima wewe. Unaweza kujamulia vitu. Kweli mimi ni mtu mzima, lakini siku zote mtoto kwa mamake hawezi kuwa mkubwa. Shauri yako. Saumu. Koma. Tena usinifuate. Utakapoamua kwenda mjini utakuja na mimi. Nisikize mama Saumu. Koma nakwambia. Saumu. Ndio za maisha zitenganishe Saumu. Saumu. Hata usirudi mwanangu. Sitarudi tena. Acha kusaidia kudondoa mahindi. Lakini hivi, mambo yangu ya shule umeniamliaje mama? Ndio mwanangu hakuna hela. Hakuna hela kivipi na kaka Sudi uko mjini? Sudi angalau pia ana matatizo yake kwa alipo. Matatizo gani mama? Sudi hana bibi, hana watoto. Majukumu yake ni sisi tu familia yake. Kama mwanangu mtaongea naye. Ongea naye, maana yake mimi nataka karo yangu niende shule mama, nachelewa. Sawa mwanangu, tunaenda shule. Odi. Odi. Karibu. Dada. Babu, salama kwako. Salama. Naam. Karibu. Asante. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, jambo. Jambo sijui nyinyi hapa. Salama. Niletea nini dada? Nikuletea mazuri humu dada. Ninafurahi. Unajua kawaida yangu kija huku lazima waletee mazuri. Najua. Alafu mimi niko na tatizo dada. Tatizo gani tena? Karo yangu ya shule Sudi na mama wameshindwa nayo. Usijali mambo ya karo dada. Nitakulipia, usiwe na wasiwasi. Dada kweli? Nitakulipia. Nakupenda sana dadangu. Asante dada. Haya mwanangu, dadako kwa kusema atakulipia. Na furaha cha kwanza nikaangalie. Hizo sare zangu kama bado ziko sawa mazimlio anacho. Haya mwanangu, nileta nini? Hiyo mtana zawadi yake mle ndani mama. Tusiwe na wasiwasi. Karibu. Asante.
karibie. Baba yako si ndo alikuwa analamika na mambo ya karo, vile msemo atambikia mwanangu pia fanya vizuri. Ah, mambo haya mambo madogo ama atambikia asome mpaka amalize. Na apate kazi kama nachoka. Sasa mke wangu mwanangu tuna mtoto, hatuna family. Lakini hata kama hiyo nyumba kubwa mume wangu. Kweli nyumba kubwa. Na ndio maana nimejenga kubwa kwamba upate nafasi mke wangu popote unapotaka ukae. Lakini nitachofanya kazi. Nataka kazi. Basi sasa kuna shida, mimi nitazungumza na Sudi kwa sababu naamini kijijini pia kuna fanya kazi nzuri. Alafu tutatafuta mfanya kazi mmoja wa kike kuletea mwenye bidii hizi. Wa kike tena alafu bahati mbaya hapa ndani ungeleta mfanyakazi wa kike alafu tukivamiwa. Mke wangu nyumba yote njala mwe. Ina vipaza sauti karibu vyote. Hata kama lakini hapa ndani atasaidia mwenzake hapa tukivamiwa tukianza watu kunyonga waizi waingie tutafanyaje? Sasa ukiniambia hivyo mke wangu tafsiri yake ni kwamba atakamfanya kazi wa kiume mzee. At least. Kumpa mtihani lakini. Sio mume wangu fikiria pia. Unajua kwa sababu nakupenda na mke wangu na siwezi kupinga kwa kila jambo. Sina budi kukubaliana nawe. Wacha tazungumza na Sudi. Alafu nitamwambia nitamwambia kile cha kufanya. Sawa. Unaelekea? Mimi ndio asante. Boss vipi? Poa. Mimi natulia na hivi. Okay. Sasa ni mambo fresh. Fresh kabisa. Amna nini maana yake si kawaida yenu sasa hivi kusimama hapa. Bosi, niambie. Kwa nini kuomba funguo ya gari? Watapanda kidogo round round tu. Ah, mama naomba nikasema naona utuliza na wapi sasa? Si tuona utoki. Ah, sawa, hakuna shida. Nenda chumani kwangu. Kwenye ile drawer juu. Utachukua funguo. Ah, sawa. Lakini hakikisha umeikaza na mafuta sawa. Sawa. Pale kwa ujenge kwa vipeni peni. Tunaweza jua hapo. Tito apenda pesa na mvivu wa kazi yeye. Ukiwa ana mtoto hapo. Yaani sijui familia zao naziangalia vipi. Maana yake wao kila kukicha ni starehe starehe na wao. Mimi ni wazoe tu. Ndio hivyo. Ndio maana nawalea kama watoto wangu, nawalea kama ndugu zangu, kama familia yangu. Maana yake sasa hivi ungekuwa wawili tu hapa. Zile kelele zao pia huwa zanifanya mimi pia najisikia faraja. Sawa. Akirudi tazungumza naye sana. Sasa kuna shida. Sawa. Sawa. Acha mimi kwa chakula kwa hizo cha niende jikoni, moshi nisafishe zile vitu nilikuwa kwa kazi yangu. Ya, sawa. Mke wangu. Kazi wa kiume. Sikuibiwa huko. Kwa mbu mwenye mbremu kama vile wafi umete mfanya kazi wa kiume. Ah, sawa. Chatu, sina la kusema. Lakia wapi mbibu. Asi, njema mwenikana sukuwe. Wanangu, mi upendea sana nikiwa na nyie. Kunywa ni chai wanangu. Wanangu, maisha haya, mwayaonaje? Maisha nye magumu kweli ya shambani. Chaya nye kavu, baina hata mioli. Haa, lakini Mungu atatujalia. Sijali nina wakati utaki kaka ende zake mjini kutafuta maisha. Mrusu kwa kanaa ende mjini na kangale maisha kule pia nao yakoje. Bibi, kwa mara kwanza ndani ya maisha yako leo, umeongea jambo la muhimu sana. Kwa nini mama? Utaki mimi niende mjini? Hata nasikia mwanchemsha. Mwanichemsha kabisa, mwamsha malaika wangu alikolala. Haya mambo ya mjini nimesema sitaki kusikia katika nyumba yangu. Wanisikia nasibu. Hata si kwako tu, hata wewe kibibi. Kwa nini mama? Nimesema sitaki na msinichafue roho. Msinichafue roho kabisa. Sitaki kusikia mambo ya mjini hapa. Mama, wewe umuone Sudi kule.
Umeona sisi nyumba yao ilivyo? Wewe unataka tuishi katika hii nyumba mpaka lini mama? Tutaishi, ushaishi kuangukia. Ah, mimi hata hicho yako sitaki mama. Wewe Nasibu njoo hapa, ushakuwa mjeuri. Nasibu. Haya, nisikuone hapa tena. Mhm, na wewe? Mimi ningependelea mrufu kaka aende zake mjini. Nakwambia mimi hata sijui. Angalau maisha yetu yatabadilika. Ana sijui hata niwafanyaje. Ni watoto nyinyi mwanisumbua akili nyinyi. Mambo ya mjini ya mjini ya mjini. Sitaki kusikia mambo ya mjini. Wanisikia vizuri wewe? Nakusikia mama, lakini uone maisha yalivyokuwa hapa kijijini. Mimi hata lakini zako sijisikii. Chai kavu haina hata miogo. Sima mara sima na chumvi, sima na mchunga, hata nishachoka mimi. Lakini kwa haya yote sijaisikia ukiwa mgonjwa. Ushaikuwa mgonjwa wewe? Hapana mama. Halafu lakini mama, hizi shida nazo zimetuandama sana. Mruhusu angalau kaka naye pia katafute maisha kule mjini. Nishakwambia sitaki kusikia mambo ya mjini. Na usinichafue roho. Sijui kama una lingine. Kama mambo ya mjini utaniondokea hapa. Utazidi kuteseka tu hapa. Niondokee mimi. Utaniondokea ama? Namalizia chai yangu. Na umalize. Japokuwa ina miogo lakini acha nishikilie tu. Wewe meza huko. Hata kama itatoka na wapi sitakujua. Mtoka api huku? Natoka kutembea tukia siku. Oo, sawa. Huku njiani mpua natembea. Kuna mambo alikuwa ananidunga kichwa. Mambo gani? Saumu. Mimi na yeye tumekuwa katika mahusiano kwa muda gani? Muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Sasa mimi nimeonelea. Hii kila mara kukutana kwenye vichochoro vichochoro. Haipendezi. Unaonaje tuwajulishe wazazi wetu kuhusu hili swala? Ili tuoane. Pensao. Si vibaya kuwajulisha wazazi. Lakini kwa saa hii muda. Bado yani ni mapema sana. Alafu pia isitoshe. Hali yetu venye iko. Una kazi. Bado uishi pale kwa mamako. Tukioana tutakula nini? Ha? Watoto wetu tukija tukiwazaa watavaa nini? Pia watoto wajua staili kula. Sikiliza mpenzi wangu. Pindi tutakapooana, Mungu atafungua njia. Si hivyo. Ushaimwona rafiki yako Sudi? Ndio nimemwona. Alienda mjini. Akatafuta maisha. Yeye hata sasa ikifika akataka kuwa anaweza oa bila shida. Lakini kwa sasa mpenzi sisi. Tamani sana lakini bado ni mapema. Hatuna kitu kabisa yani. Ha? Ngoje mipa mwanamke. Nataka pia mimi ning'are hapa kijijini. Hata kama una kazi mtang'ara vipi? Na hata yupe bwana wangu labda utang'ara vipi? Sawa. Maneno yako na yana maana ndani yake. Sasa mimi nitajaribu niwezao ili nipate kazi. Nije nikuoe. Pole mpenzi wangu. Jitahidi sana kimaisha. Na sawa basi. Sawa, nakupenda. Ah, wewe. Sasa mimi ndio nisha. Hivi? Asa. Kuna ndai. Sasa ni korodo pale. Ah, mwanangu kibibu umekalia? Kwanza tajagi mama. Wewe nawe. Kazi ndogo ndogo basi azichukulia muda. Si muda. Aya. Chajio hicho. Lakini kavu basi. Wewe huishi kulalamika tu. Lalamiki mama. Tena angalio hali wewe. Ah, wewe kula bwana. Jamani, mwanao. Lena, lakini sijali. Wewe tu ya muda tu. Sawa. Na mwanangu kikaa, nina simu. Amchelewa? Atakuwa yuko wapi? Kama si yuko hapa unajua wewe. Uko mpaka ngoja kaka kwa sileta kule. Sema ingie zangu ndani ndio pangu kadhani. Mimi nawe. Sasa uniacha hapa peke yangu. Sio ngoja mwanao mama. Kwani si ni kaka yako? Ah, mimi ngoja zangu ndani nadhani. Kumbe hata una tabu wewe.
Shikamoo mama. Shikamoo mama. Ili mimi kufanya vile. Nakuomba msamaha mama. Mama msamaha mama. Samee. Mwanangu. Kwa nini mimi nategemea langu? Hii ndio jukumu langu katika hii nyumba. Laiti baba yangu angekuwa hai, najua angenisaidia katika haya majukumu. Kwa hiyo unasema hivyo mama? Wakati mwingine nawaza lakini nashindwa kupata jibu. Mimi mwanangu nasibu. Lakini hakuna shida. Hivi mama, kwa nini unasisitiza sana mimi nisiende mjini? Hebu nieleze. Kwani kuna tatizo gani? Jamani mwanangu nasibu, mambo ya mjini mimi amenichosha. Mama hiyo si sababu. Mama, unanificha nini mama? Mwanangu nasibu. Leo hii nadhani ndio siku mwafaka ya mimi kuelezea. Nilikuwa na siri moja ambayo nimekuwa nikiwaficha kwa muda mrefu sana. Na siri hiyo ni kwamba, lakini usishtuke mwanangu. Najua fika ya kwamba haujatambua uko na mjomba. Usishtuke mwanangu. Kwa hivyo mimi mama, mimi nina mjomba? Ndiyo mwanangu, na mjomba ambaye ni kakaangu mimi, mdogo wangu. Na siku zote hizo mama hujaniambia, kwa nini? Mwanangu ni kipindi kirefu. Na hiyo ndo sababu ambayo imefanya nikikuzuia kila siku siende mjini. Wajua kuna kipindi kimoja, kakaangu huyu ambaye ni mjomba wako wewe, aliondoka vizuri akatuaga kwa lengo ambalo hata wewe unalotaka kwenda mjini. Kwa nenda tafuta maisha mazuri, atarudi anichukue mimi kama dada yake, maisha yetu atabadilika. Lakini tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi sijawahi muona. Hata sijui sasa hivi kama alikufa ama yuko hai. Mama, kumbe unapitia dharubu yote hii na hata huwezi kuniambia. Wanangu, lakini saa zingine ya bibi. Nye watoto wadogo wanangu. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kuanzia leo, hautai tena kunisikia mimi kuzungumzia kuhusu mambo ya kwenda mjini. Ni sawa mwanangu. Mwanangu, tena sikia njaa. Kipande chako hiki hapa mwanangu. Na kitako pia naweza kuongezea. Kula mwanangu, mbona nyinyi tu watoto wangu? Kula mama, sitaki kubadilika. Jasho hili ni sababu yenu. Kula pia mama. Mwanangu. Kibibi ameondoka hapa muda si mrefu. Na tulikuwa tumeketi na yeye hapa. Acha pia mimi niende nikalale. Sawa. Mwanangu. Hai, usiku mwema. Kwako pia. Mamangu ananipenda. Sasa utakujaje na mtoto kijiweni? Kaka bana, mamake anasumbua. Toka naye. Tafanyani bana kaka. Mimi nasumbuliwa huko nyumbani, ndio maana nasema acha nije nikae hapa nitulize bana. Sasa kaka. Mtoto afae kuja sema kama hii. Na sikatai, lakini pia huko nyumbani bana ni matatizo kila ukienda huko. Chukue mtoto, kila kitu anachia mimi. Sielewi, ikabidi nichukue nipunguze hilo zahma kidogo.
Basi ungebaki naye tu nyumbani. Usingekuja hapa kikaoni bana. Acha kidogo apate upepo msafi bana mtoto pia mtake aje naye. Sio hivyo. Mimi na sio nikipinda. Nimechoka. Au napenda kulala bana. Fanya kazi nyingi. Ah. Oh, habari yako bana? Safi kaka. Nasema wewe umekaa mchovu. Tuongea bana tukae sote. Tuko kwenye kikao. Tena na mtoto wangu mna nini lakini kaka kilieni bana zungumzeni jambo lingine hapa si mahali pa kuja na watoto bana sawa bana naambia lakini mambo fresh sijakaa kunishwa nazi huko tafanyaje huko kio ndo utajua kuna nazi nini siwezi kuna nazi naomba munisikize sijakaa piga deki huko ndani naomba munisikize kiasi kijijini tangulieni kwa bwa deki kakaangu sikilizeni hivi usudi tangu aondoke eh ashe kutuma salamu yote kwa sisi ndugu zake hapa eh ama ashe kutufa kwa lolote jamani sidhani kama ukaka yetu ashe kutufa kwa lolote kuanzia aondoke maana amekaa sana hata nashangaa unisahau usudi kakataa watu wote hapa sisi na ndugu zake sisi safari atupige simu lakini nashangaa lakini salibadilisha namba alipoenda mjini itabidi tuende kwa mamake tukatafute sasa ile inavyosemekana hata kenda mjini kule ujisahau kidogo sijui lakini sijua maisha jamani maisha kijijini ni magumu jamani umepata msichana kule apeleka pesa kwa msichana sijua anaachwa mjini kweli hapo unasema ya ukweli kweli kabisa itakuwa ni hivyo. Maana ule akiona msichana basi yeye atiliote pesa zote apeleka pale kwa ule msichana. Kweli lakini mimi hata hiyo nishaikushuhudia. Na ule msichana pale chini nishakuta sana. Msichana yupi huyo? Niambia. Msichana yupi huyo? Jina simjui lakini chini pale karibu na kutoka maji. Pale. Okay. Hizi stories za leo nyote mmekuja nazo za kipuzipuzi mwa kama ukiongelea watu mimi hata nawashangaa nyinyi watu wazima. Jamani, acheni mimi uwaache. Acha nikatafute kibarua. Manake kule nyumbani sijaacha chochote. Kwaherini. Acha uvivu alafu. Sawa, mwenzetu shotoka cha mimi nipelekee mtoto nyumbani jamani. Bana mwende salama. Bana. Na usije naye tena. Usije naye tena. Na mimi nawaacha ongeleni Kongeleni. Sasa tumbakia sisi hapa. Fanyeje sasa? Mimi nimekupitia kwenu, wewe nuksi tupu. Tungekuja hapa watu wameondoka pia kwa sababu kulala kwako. Tungekuja mapema, tungekaa tukatia story hapa tukaburudika ndio tukaenda zetu. Sio hivyo sisi. Haya watu washaondoka. Wewe mwenyewe angalia ulivyokuwa yani chonda wewe bana umo bana. Wewe hauti. Wazangu wote wamenikimbia. Lakini mbona umenikimbia? Wacha na mimi pia nitafute kazi. Nene kafanye kazi kuliko kukaa vijijini hakuna maana. Kusengenyana, kufuatilia maisha ya watu. Kuanzia leo sitokaa sana maskani. Wacha na mimi ningatafute shughuli. Miss kweli watoto. Tutaenda lini kuangalia kwa yule? Tutaenda tena ndio hivyo ngo atakakwambia. Tupange siku tena mpya wenye nimemiss. Lakini unajua nimemiss ile nikiingia dadi kukimbilia na watoto kunipokelea wakinivua viatu. Kwa maana mkuambivu univua hata viatu siku hizi. Tangu nikuzalishwa wa kwanza wa pili. Kuisha usahau kazi yako. Kwa chukua wajua kuvalishe viatu. Lini sasa tutaenda? Mana niko busy sana. Siku ni itakuwa off utaniambia. Sasa. Yo upasi lakini bado una nguvu zako. Upasi kuwapeleka kwa nyanya kule mwenye kiajuza kile. Utakiwa mapema maskini. Asilikizo hiyo watoto wako wanafaa kwenda kuona nyanya yao. Sikatai lakini yeye bado una nguvu zako.
ile jukumu ni lako. Yeye kakulia wewe, wewe lia watoto wako. Ah, sawa, nimesikia, tutaenda. Sawa. Kwa kesho na rauka nina kazi chungu nzima. Ah, sawa, tunaenda. Sipate muda ukalala. Sikiza nikwambie, kazi zetu ni ngumu na mtu anahitaji apate muda mwingi sana kupumzika. Kwa hiyo kama utaelewa ni bora zaidi. Sasa fanya hivi. Wacha mimi nilale kwa sababu kesho narauka. Sikiza. Melissa. Hebu naomba unisamehe. Kesho usiku. Kuna nini? Hakuna kitu, lakini kesho usiku leo nataka zaidi. Kesho nitajitahidi nirudi mapema. Melissa bana. Melissa bana. Usiniue. Hebu ondoka. Hebu kuwa mwelewa. Sawa, kama nimezipiga firimbi. Sikiza. Hebu rudi uko pale. Rudi uko lale. Msilale. Kwa hiyo nitoke nikuachie room, si ndio? Nitoke nikuachie room. Ndo nakuuliza nitoke ni kwa cherumu lale. Ningeenda kutoka kazini, ninge kuchelewa,
hana time na mimi, yani simuelewi kabisa. Tangu juzi wote tangu kitambo. Yaani kama kidogo ame change kabisa, shake ina. Na kana kile time nikamwambia nataka kuongea na wewe niko busy kwa mimi na mjango ngoja kunitoke. Okay. Jambo la mtu wote mimi. Na kuna wewe ndio mtu wa kwanza rafiki yangu. Ona basi siwelele labda mambo na kazi. Mtu mwangu anamwelewa saa zingine kazi. Kama hata kama hivyo basi hata mambo mengine ya ndoa pia iko hivyo hivyo kila pale yani iko hivyo. Sasa mimi kila kitu iko hivyo. Ah, lakini sijui shoga yangu. Acha mimi nitaje kuongea na mwangu nimuulize. Usijue yeye ni marafiki. Alafu akiniambia nitakuja kukuambia. Sawa. Haya sawa. Tumna chai. Wana basi kila kitu na sahau. Haya, kanitengeneze na ngoja. Anaja? Ah, sawa. Bosi. Naam. Tumeitana kwa mkutano hapa ili tujue maendeleo ya kampuni yetu na loss ya kampuni yetu. Sasa Sudi. Sikuwa kusuzile magari. Kwenye. Kusu magari kule bandarini, mzigo na gome fika, sio. Lakini, nimeongea na watu wa magari, wakasema magari 13 ndo zitapatikana. Zitapatikana, zitaenda zitabeba mzigo, zipeleke kila sehemu. Faida ya takriban shilingi milioni moja unusu. Na hiyo bosi nilikueleza jana kama wakumbuka. Na sahi na hiyo ikawazi mezani. Nishongia na bosi kusilo na dhani. Tito. Kweli umeona kampuni nyingi mpya imetaka sana kufanya kazi na sisi. Kama juzi juzi kuna kampuni Bash Holdings walileta form. Mimi na Suli tukaipokea. Bash na Mesmilas pia nadhani. Wameleta form naomba sana. Wameomba. Hawajataka, wameomba kufanya kazi na sisi. Na hilo litatupa sana nguvu katika kampuni yetu. Sasa. Bosi. Naam. Tunakuachia wewe. Okay. Kwanza niseme shukrani kwa sababu unajua siku zote hakuna mtu ambaye anaweza jipeleka mwenyewe katika kampuni yake. Lazima tutegemeane. Na kiukweli nimefurahika sana toka niwaajiri. Umekuwa tena kazi wazuri sana. Na kila kukicha faida juu ya faida imekuwa ikiongezeka katika kampuni yetu. Tumekuwa tukipata wafadhili, tumekuwa tukipata tenders nyingi ambazo zinakuja mpaka zingine nafika wakati nataka pia kuziacha lakini na ili kujikuza pia inabidi unazipokea tunafanya kazi. Kikubwa tuko na changamoto. Na unajua biashara siku zote iko na competition. Kwa hiyo ni ufanisi wetu wa kazi. Tuangalie ni jinsi gani tutakapokuwa tunapokea makastomers wetu. Tuangalie ni jinsi gani ambapo tutakuwa tunakuza kipato chetu cha kila siku. Kikubwa tusiangalie tu hapa mbele ya macho. Tuwe na malengo ya kusonga mbele. Kwa sababu biashara yetu tunataka ifike international. Vipi itafika international? Lazima tujiandae. Mimi ningependa vile tumeanza ndani ya miezi sita hii. Ningependelea tushikane kwa pamoja ili tuweze kukuza kampuni yetu na jina letu lipate heshima. Sio kama tumeelewana. Tumeelewana. Tuko pamoja. Chengine ambacho nitachangia ni kwamba ningependa sana mshikane kwa pamoja
anapoteleza mwenzako mnyanyue. Badala ukae umseme au badala ukae utile fitina itakuwa haipendezi. Au sivyo? Kwa hiyo imefika wakati sasa hivi tupendane, tufanye kazi pamoja, tuachane fitina. Chuchu tuachane sana. Kitu kingine, nilikaa na Mr. Biko hapa tukazungumza kwamba tumeamua kwamba tupate mfanyakazi mwingine ambaye atakuwa anatusaidia. Sijui swala hili unalionaje? Boss, mimi naona sahihi ni wazo zuri sana kwa ajili itakuwa pia tuna kuna mwenzetu anatusaidia kwa kazi zingine, sio kazi zote, kazi nyingi zinamlemea mtu mmoja. Kimuongeza mtu fulani, kazi kadhaa zitakuwa zinamlemea yule mwingine, zinamlemea mwingine. Na fursa hii kulingana na ndugu yangu Sudi pale, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni mfanyakazi wangu, lakini naweza sema ni zaidi ya familia kwangu. Jinsi alipokuja nilimpokea na mpaka sasa hivi amekuwa mchapakazi mzuri sana. Ni mimi fursa hii ningeipeana kwake tena anitafute mchapakazi kama yeye. Fikiri unatoka kijijini. Sasa kule kijijini najua wako vijana ambao wamesoma vizuri. Ambao ni wachapakazi kama wewe, kuna marafiki zako. Sasa tunapenda kuinuana. Nitakupa likizo. Utakwenda nyumbani. Chochote kitakachokuwa kimepungua mwana nitajia. Basi tazungumza na Mr. Biko, atakufanyia kila kitu, utakuta kwa sekretari. Sawa. Kuhusu kama ni mambo ya fare, yaani wewe kile unachokihitaji utatuambia. Sisi tunachotaka hapa ni kufanya kazi kama ulivyo wewe. Tito, Ambos, niko na safari na wewe, nataka nikutume. Sawa. Lakini wacha kwanza nikumfahamu alafu nitakwambia. Najua rafiki yako umesikia na mtu wa kijijini. Ungeacha pale ndio naye boss. Naomba kuchukua. Yeye kijijini na mimi boss bana kaonza. Chazoea mjini sisi. Tatizo lao hawa jamaa bana. Wakifuatana wao wafanye kazi. Ah, boss sio mimi. Ndio bana. Sio kweli. Nimepata malalamiko kutoka kwa sekretari hapa. Ameeleza mengi kuhusu huko kuna story hivi na hivi, lakini ni vile tu waspeni kuitia mkutano mara kwa mara kwa sababu nawapenda, mkiamua kufanya kazi mnafanya kazi. Kweli. Boss, nakuahidi kwamba tutakwenda mimi na Tamota Furusi, twende mimi na rafiki yangu Tito nikakuchukulia kijana mchapa kazi, na nakuahidi atakufanyia kazi vizuri sana. Basi kwa hilo limepita. Mimi kitu nitakachosema, kama sitamtuma Mr. Biko, basi nitamtuma Madam Irene hapa ashughulikie huo mzigo, atakapo tutaangalia mambo mengine. Sasa lakini sijaambia muendelee, utapanga siku moja. Sasa hakuna tatizo. Ndio sasa tayari tumemalizana. Kwa hiyo mwanzo rudi tukafanya majukumu yetu kawaida. Alafu baadaye tutazungumza zaidi. Sawa. Sawa. Boss. Sudi. Naam. Tito. Boss mwenyewe. Asante sana. Ya, turudi ndio katika majukumu yetu ya kawaida. Sawa. Alafu kuna zile faili ilikuwa nazitaji jana. Ndio. Utampatia sekretari ya saini, alafu atamwita mimi ndio nimalizie. Sawa. Hakuna shida. Sawa. Sasa sisi ni waache, naona mkubizi sio. Mimi ni waache. Kuna mali nafika kidogo. Alafu tazungumza kwa simu. Sawa. Kwa nini kutoa hapo? Ah, wewe hata usijali. Wewe shughulika tu na kazi zako. Sawa. Hata usijali. Hey. Habari nimesikia. Kuna zile file ukaletea nimekuwa kwake kwa ajili ya kuzisign, alafu tutumika mkema mtu asipele kikule kwa ile kampuni. Sawa. Kibibi, yaani nimeshukuru sana kukuona, kama Mungu alisikia dua zako. Bana, mimi nimekuwa na mazungumzo na wewe kwa muda mrefu sana. Ndio niambie sasa. Alafu ujue unanipeleka mbio. Kivipi? Uzuri wako mwanzo. Ndio. Kibibi, mimi nakupenda. Mkubwa. Wala si makubwa na wala si ya kushangaza. Kwani mapenzi yameanza juzi paka wewe anashangaza bwana? Kibibi.
naomba unikubali mimi niwe kama mpenzi wako. Sio nikaitawezekana. Maana wewe na kaka una urafiki wa karibu sana. Alafu sitoshe, nyumbani wewe waheshimika, na mimi nakuchukulia wewe kama kaka yangu unavyomchukulia Nasibu. Kwa hiyo kwa hapo utanisaidia. Heshima kivipi kibibi? Wakati mimi naona hata nikileta salamu hizi nyumbani, mama hawezi nikataa. Mwanzo mkiniangalia, naweza uliona mtu kijijini kwetu. Wewe mwenyewe nguo yenyewe umezima kwa chonda hiyo. Weza niwa mimi? Kwa kuwa mimi kwa potezea na muda tu. Haki gugumizi yani unanipa. Gugumizi cha nini? Tafadhali kibibi. Tafadhali zako zinzidi sasa. Tuna mpotezea muda tu hapa. Sikupotezee muda bana. Teru ndo sende zangu. Kwa hiyo umenikataa kibibi? Asipotezeane muda. Mwenye kijijini. Wewe nataka niulio kijijini. Si ndio nilikuparara hapa. Wajuaje nami nitakuja kuchukuliwa pia niende mjini. Kibibi. Kibibi. Sudi. Naam boss. Safari safari imewadia. Ndio. Sasa kama tulivyozungumza katika mkutano wetu, tulizungumza mimi na mke wangu Melissa hapa kwa maana nitaji mfanye kazi kwa nyumba. Kwa hiyo mimi nadhani tushamalizana. Si akaunti yako iko na pesa? Ndio. Tito. Ninao pia. Sawa, pengine mkifika kijijini kama pengine kuna kitu mtakuwa unahitajika, pengine ama kuna jambo lolote litakuwa linatatiza. Tusikose kuwasiliana, sawa? Sijui kama mna jambo lingine ama vipi. Sawa. Melissa mke wangu. Naam. Mimi nitakaniwe kabisa, kwa niambia nini? Atakapoa. Huko huko kijijini. Sasa mimi sina shida, wewe tafuta mke, uko na Sudi hapo yopeleka nyumbani ya. Tafuta mke alafu akirudi mtaniambia, mimi nitasimamia harusi, sawa? Ah, sawa. Sikia nakupendea hivi. Twende sasa. Pengine kwa ndugu karibu watoto wa kwetu wasikie. Ah, siwezi bana. Kuna chochote cha kuongezea vijana? Mimi naweza kuambia tu atafute kijana mzuri. Anaweza kufanya kazi vizuri. Sawa, kuna tatizo. Sawa, kwa hiyo kwa hiyo. Sawa. Ah, boss, sawa. Ndio baba. Asante. Ah, Tito. Twende. Endo kaoe bana. Nasubiri. Mimi sijui muite wifi, sijui muite shemeji, sijui muiteje. Dr. Ilo. Haya. Haya bana. Sasa. Baba kwa. Na ukatoa hii. Tungokota hapa zuna masati hapa na maana. Lakini nazaliwa mjini. Ah, sawa, lakini mimi nina ujuzi mkuliko. Ujuzi nini? Panda miti. Sige ajili ya kwanza, mimi ndo nikakuchagua wewe. Nakutonoko maana. Ana ukatijieni. Nakutonoko. Sasa mke wangu Melissa. Unadhani nyumba tunabakia sisi wawili. Sasa leo nataka usipike wewe, nataka mimi mwenyewe nikule kupikia. Why? Kwani kuna ubaya mtu kumpikia mke wake? Ndiyo, ifanye kama hizo. Basi leo nataka uone. Sawa. Niambie utakula nini? Si mama yaye. Si mama yaye. Eh, mama. Nitachukua. Sawa. Endelea na shughuli zako. Acha mimi nikupikie, sawa? Sawa. Sio leo nakupenda mke wangu. Shikamo mama. Marhaba mwanangu, usije ujambo. Si jambo, vipi na wewe? Ah, tujambo mwanangu. Kibibi na wewe ujambo? Ni nzima.
Mama. Mwanangu. Uo mzigo ni wa kwangu. Kweli. Umri wako haustahili. Maana najua ingekuwa mwanako Nasibu yuko angesaidia kubeba huo mzigo. Sawa mama. Nashukuru mwanangu. Watoto wa kijijini mna adabu, hivyo ndivyo heshima inastahili kudumishwa. Kabisa mama. Mimi mwanao. Kibibi. Kibibi na uwezi beba mwenyewe. Mwache mama, haina neno. Nashukuru maana kwa nini? Umejitolea kusaidia. Wewe unavyojua huwa ni mvivu huyo. Haya. Haya tuwai. Mwanangu Fide. Naam mama. Natumai hujachoka. Hapa mimi nipo sawa mbona? Ni sawa mwanangu Fide. Nikeka hapa sawa? Ah, kachwa hapo mbele mwanangu. Mama, nikwambia acha ni maji na kwenda huko. Kibidi wewe nayo upende kukosa kulalamika. Mama. Chochote unachotaka ama unapotaka kusaidia, tafadhali nitafute. Umri wako uruhusu kubeba kama hivi vizito kwa sasa. Lakini wakati mwingine wa bibi. Isibidi basi. Kwa niaba yangu. Sawa mama. Ni sawa nimekusikia. Ah basi acha mimi nileke nyumbani. Hauhitaji kombe cha maji? Ah niko sawa mama. Ni sawa acha pia mimi nipate kimoja. Haya. Nashukuru. Ubaki salama. Ah wasalimie. Haya. Kazijani wa Yesa, kazini kule walalalala, mda wote walala. Paka tukampeleza kibosi ya kija. Tembea bana. Ai! Ai! Ni hivi sasa, ni mchapulegia, lebia, mchwende. Miba ya Fidi. Miba nani? Inendunga. Mchwende bana. Mchwende. Hapa kulikuwa kuna mbuyu, kwa tuteza na kakangu na Fidi. Hapa? Hapa. Nashangaa umetolewa chai wingi kijiketu lakini utaishi tu. Sudi ndugu yangu wanipita. Ah, Nasibu. Niambie brother. Salama. Vipi? Upo bwana? Niko. Eh, naona napigana na maisha pale. Eh, sure. Unapiga kazi? Ndio. Nyundo. Nyundo yangu sio niko pale. Lazima upambane bwana. Lazima bila kupambana huko kijijini. Eh, utalala njaa. Ah. Vipi na njoo kule tupige kazi na kushangaa la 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 huko. Ukija kunichukua ndugu yangu. Sitakataa. Ah, ndio nimekuja kuchukua. Eh? Eh. Lakini angalau nitakuja ongea na mama baadaye, au sio? Sawa. Acha mimi nielekee nikamtafute mama. Sijafika hata nyumbani nimechoka na upya naye ni mvivu. Huu naye anaitwa Tito. Tito. Rafiki yangu tunapiga naye kazi yote huko. Huu ndo Nasibu. Huu ndo Nasibu ambaye nimekuelezea. Mkuu acha madharau kupa mkono huyu. Nafurahi kukufahamu kaka. Mimi pia. Sasa Nasibu, acha mimi nende nitakutafuta au sio? Nitakutafuta. Nitakuja nyumbani kwa mama. Mwakiko utakuja? Ah, si wajua hadi zangu za kweli nitakuja naye au sio? Lakini mimi ndo mwenye shida. Ah, una shida yote ndugu yangu tumetoka mbali. Mimi ndo mwenye shida nafaa kukutafute kaka. Hapana, nitakuja bana usijali, sawa? Ah, sawa. Wewe twende zetu. Tachelewa nyie mama nadhani atashtuka kitu na mimi dai. Tembea. Mama ni mjini kwa leo. Eh? Siku nikienda kule mimi pia. Tena nina kazi yangu. Kwa hiyo naki mandhari ya mkuja zangu.
Kawaida tu kwa mimi. Unenepa. Hapa hapa hata msijali. Si mimi niko jamaa. Wewe unapenda jambo kwenye sinema? Leo viva wewe. Mambo kawaida. Umpendeza wallahi. Asante. Una pesa. Vitu. Vipi lakini maisha? Maisha si nayo yatuona. Sudi, naona mnawiri. Sudi. Naam, naam. Hizi ni nini Sudi? Ah, hii ni miti ya kutungia maji asimwike. Sudi. Kwani ni nani rafiki yako? Huyu. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Tito. Tito. Huyu anaitwa Amina. Huyu naye ni mami na huyu ni Saumu. Eh. Hao ndo warembo wetu hawa. Hao. Hao ndo wanatusumbua tulikuwa hapo zamani. Waonaje? Haya. Mwanzo mwanzo. Twende na safari. Twende na safari. Sawa. Sawa. Sibado huko. Mimi niko, tutaonana sawa? Sawa. Hakuna tatizo. Karibuni. Ah. Ushachoka tari najua. Sana sema. Dada, mama. Kaka Sudi. Uhali gani kaka? Salama. Mpotea. Mama. Ah, mwanangu. Na siku nyingi. Nashukuru mwanangu. Nimekutamani. Hata mimi mwanangu nimekutamani. Karibu mwanangu. Karibu ndani. Karibu mwanangu pumzike. Nimechoka mama. Safari ni kwa ndio sana. Anakie wana. Salama tu mama. Habari zako? Salama, tunaendelea vizuri. Haya mwanangu, habari za safari? Safari salama. Mwendeleaje huko? Kazi tuendelea nao salama. Mm-hmm. Naendelea vizuri. Salama. Hamna neno. Hamna neno. Ah, basi nashukuru akijambo. Nafurahi kuona wazima. Mama. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Tito. Tunafanya wote kazi pamoja nami. Nashukuru. Maraba mwanangu, jambo. Mazumuni ya sisi kuja nyumbani ni kuwa mimi nimetumwa na bosi wangu. Mama amenituma nije nichukue kijana yote mchapa kazi niende naye tukafanya wote kazi. Na nikaonelea yule rafiki yangu Nasibu ndio atakuwa mzuri sana wakati upande wa kazi. Sawa mwanangu, kama umesikia hivyo itakuwa vizuri. Mama, sioni ruhusu nikapumzike maana nimechoka.
ushasalimia na dada zako vizuri mwanangu? Tutaonana baadaye. Ah, wenzako walikuwa kutamani siku nyingi. Suwaite basi uje usalimiane nao. Faida. Waweza kwenda huko alafu kwa mkuchelewa. Eh, vipi? Uko poa? Masomo nayo. Yako sawa tu. Wasoma vizuri basi. Kabisa. Dada. Naam kaka. Natumai unasoma kwa bidii. Eh, nasoma kwa bidii. Damir Fati, vipi nayo nyumbani? Ah, nashukuru kuzima. Mume wa jambo? Jambo tu sijui wewe. Ah, mimi nashukuru. Mama, ninaomba kapumzike. Ah, mwanangu nenda kapumzike. Sawa. Tito, nimesahau. Choka. Tito. Nimesahau kukuintroduce. Huyu ni mamangu. Dadangu mdogo anaitwa Saida. Na yule ni dadangu mkubwa anaitwa Mirfat. Naomba uheshimiane nao vizuri. Sawa. Kabisa sana. Ah, twende kapumzike basi ndani. Ah, twende kapumzike wale na atarisha chakula. Vua viatu hapo, vua ndani hapo. Leo jamaliza hapo. Bado kidogo. Kwani kwa kina nasibu ni mbali? Ah, si mbali, njia mbili tatu tutafika. Maana wewe umetembeza tukija paka kwenu tumeshachoka sana. Ah, si ushapumzika masaa yote. Lakini hatujapumzika sana kaka. Wewe utapumzika paka saa ngapi? Paka jioni ulale uamke tena. Twende zetu. Dada. Natumai walijua lengo la mimi kuja kijijini. Ndio alitueleza na mama. Wacha wewe. Mimi nimekuja hapa. Sasa naona huu ndo muda mwafaka wa kwenda kumuona mama Kenasibu. Niongelee ile swala, niongee naye kuhusu ile swala la kumchukua Nasibu. Sawa? Ndio kaka. Kwani uko peke yako hapa? Eh. Mama nkwenda zake kumsalimia rafiki yake, dada naye nkwenda sokoni. Oh. Basi wakija wakinikosa waambie mimi nimeelekea kwa mama Kenasibu. Sawa? Sawa, hakuna shida. Ehe. Kisha leo tumetupikia nini leo? Doni ni sima na mkunde. Ah! Nini? Nini na jana yenyewe nimesema hicho chakula kilikuwa kitamu. Leo kwani mwakikata? Ah, sudi bana. Tito, tuvumilie ama leo tupige nyama nyama leo. Kisha natamani nyama. Hata kama lakini natamani. Nipe natamani nyama. Sawa. Tutakula nyama basi uandalie vitu vizuri. Sawa kaka, usiwe na shida. Tutaangalia nyama. Nasema mwacha chukua angalau mchele. Mchele. Watu wafurahi leo siku moja. Sawa kaka. Tule basi tushibe. Na naweza nunua soda? Ah, nunua pia na soda. Ah, sawa. Una akili kumbe dada? Ndio. Akesudi yeye. Wewe njanja zako wewe. Hata mtondoke. Asante kaka. Ah, basi ukiwa hiyo tayari. Sawa. Irudi hiyo tayari. Sijali. Ah, sawa. Mama. Jamani, kuna wageni? Ndio mama. Shikamoo mama. Marhaba, mjambo? Mjambo. Karibuni. Asante. Kwani wewe inakufananisha? Vipi mama, kwani hujanitambua bado? Wewe ni Sudi mama. Sudi yule yule moja? Eh, ndio Sudi mama, rafiki na Nasibu. Wapendeza, karibu. Asante mama, asante. Chaka kumika wapendeza. Aa, wacha mama, mimi niko nyumbani bana, acha nitajichukulia mwenyewe. Sawa, na kwa hiyo umefika nyumbani wewe. Mama, hii nini? Jiwe ile. Sijiwe, na kwani uko kuna mtumia haya haya mafiga? Ndio tumei kupikia. Eh, hizi mkuni. Jamani, watoto wa mjini. Haya ndio maisha ya kijijini. Tito, niambie mwana. Karibu bana. Hapa ndo nyumbani bana. Huyu ndo mamake
yule rafiki yangu nikakuonesha pale tulipofika yule Nasibu. Yule kijana ndio huyo. Eh. Kwani mkutana na Nasibu? Ndio mama, tumekutana naye. Nikamwambia nitakuja baadaye jioni niongee naye. Ndio umefika sasa huku. Ndio mama. Huyo ni rafiki yangu, tunafanya wote kampuni moja huko mjini. Anaitwa Tito. Waitwa Tito wewe? Tito mama. Na unafurahi sana kukufahamu. Asante. Watoto wa mjini nyinyi. Vipi mama, endeleaje nyumbani? Ah, tu jambo, tashukuru. Hali tu ulivyotuacha. Naona. Kijiji chasemaje? Kijiji hiki maisha yale yale mwanangu Sudi, hayajabadilika. Mjini maisha mazuri mama. Ninavyoona mmependeza. Na maisha mazuri sana na ninipa. Hata ningekutana na wewe hata singekutambua. Ndio nimeona. Amebadilika Sudi. Amebadilika hakuwa hivi. Alipokuja kweli alikuwa amekonda sana. Eh. Haya, amepata pata mwili wajiringa kweli. Mji umenilea mama. Jamani, ni watoto nyingi. Lakini mama, Nasibu kweli yupo? Nasibu aliondoka asubuhi lakini natumai. Atakuwa yuko njiani yarudi. Alitoka asubuhi lakini si kitambo kidogo tu atakuwa amefika. Usiwe na wasiwasi nayo. Unajua nyinyi watoto wa mjini wampende kukaa mahali pamoja baada ya dakika tano. Tutaenda na wakati. Wakati muhimu sana katika maisha. Naelewa nawe. Sawa, naelewa. Acha tumsubiri labda atakuja. Hata ndo huyo. Kama. Marhaba mwanangu. Kakangu. Naam. Naona umetimiza ahadi yako. Nimekwambia nitakuja na nimefika. Asante. Mwanangu. Rafiki zako hawa. Ndio mama. Wamependeza. Wamependeza. Muone Sudi. Mji unalea mama. Ngozi yake. Mji unalea. Mama, mjini kumetokea nafasi ya kazi. Kumetokea nafasi ya kazi kutoka kwa bosi wangu. Ameniamuru nije kijijini kwangu nitafute mchapa kazi. Kama mimi ni mchapa kazi kule mama. Kweli? Ananiambia nitafute mchapa kazi na nikaonelea acha nije nyumbani nimchukue ndugu yangu. Nasibu anastahili hiyo kazi. Mama, Nasibu anastahili hiyo kazi. Naona uturuhusu. Umruhusu naye pia nende naye mjini tukafanya kazi yote. Walionaje mama ile swali? Jamani, mjini huko? Ndio mama. Jamani wanangu. Unajua mimi wana wasiwasi na mjini. Usiwe na wasiwasi mama. Niko naye. Kuna ndugu yake usudi mama. Haisi patikana na shida yoyote. Kweli? Kweli. Ndio. Tuko sote hapa tutamlinda ndugu yetu. Mwanangu Nasibu. Utaenda kupotelea mjini? Siwezi kupotelea mama. Si washakwambia. Kwani umeona yeye? Tuko naye mama. Si nimeenda na nimerudi. Hatutapotea mama. Sawa. Sawa mama. Ni sawa. Ah, nimefurahi kwa hilo. Nashukuru sana. Nashukuru. Jamani. Naam mama. Ni sawa tu. Nasibu? Ndio. Tutaenda. Sawa. Tutaenda wote. Sawa. Sawa. Niwacha nifike nyumbani, najua hata sijakaa na dadangu vizuri, mama sijaongea naye. Wacha niondoke, sawa? Sawa. Nitakuja. Haya. Alafu jamani. Yangini nazo, wewe zanga. Kwani pesa imepotea? Jamani, beti cheza. Angalia tu vizuri. Nasibu. Acha nitakuona. Sawa. Sawa. Sawa, acha nitakuona. Sawa. Asante mama. Haya, ngoja ni mama. Mwanangu Nasibu. Ngoja ni watoe kidogo nishikie nyumba yangu. Msalimie mama. Sawa mama. Na dada yako. Haya. Mambo ya mjini, ya mjini haya. Haya jamani, mimi sifurahi kabisa. Mwanangu akienda mjini hatupotea. Jamani Mungu. Lakini acha tumwachie Mungu. Amin. Ale. Maliza haraka hapo juu usaidie. Maana naona una kazi nyingi. Hata ikifika. Mami. Karibu. Karibu Sudi. Karibu Sudi jamani. Leo nitembelee. Na mwa, si leo ndio nitakuja kwao. Nakumbuka.
Ano umetimiza ahadi yako. Karibu nyumbani. Hata huwezi kusongeza nguvu. Ngojeni kabla sitaendelea. Mzee yupo? Yuko. Emniteni. Mami kamwite baba. Sawa. Karibu lakini. Kazi nyingi. Kazi gani hizi? Kwa mkoa, siwajua lazima uwatembelee wazee wangu. Sasa ushinda sisi hapa. Ah. Huo ni kazi yangu. Ni wangu pia, ni wangu. Sote wamoja. Toka. Toka muona. Ndio maana tunasikia kelele kelele tu. Ah, kijana wangu Sudi. Kama mzee. Marahaba sana Sudi kijana wangu. Ujambo? Sijambo, vipi naye? Haupotea kweli kijana wangu. Za vijijini wasemaje? Hatuna neno si wazima. Maisha. Mazuri tu. Karibu. Karibu sana. Asante. Muonaje mta mjini huyo? Ah, kijana ngara kweli huyo kijana. Anapendeza. Anapendeza sana. Mambo ya kawaida. Tukae. Hatuna neno bwana. Hiyo saa baba ombea kwa chini. Ah, itakufaa ile. Kweli? Nitakuletea nyingine nikienda. Hii na natumia. Mimi lazima nione. Sawa mzee. Kae mzee tuongee mwalimu. Ah, niambie kwa mjini kwa semaje huko mjini? Mjini salama tu. Hatuna neno huko. Hakuna shida. Shughuli? Ah, ndio maana nakuona kijana wangu hajua teka na hivyo. Naona mwakumbuka wa madada zako. Lazima uwakumbuke. Eh? Hao ndio tumekuwa nao mzee. Hey. Basi atakana hivyo kijana wangu. Siwezi wasahau. Usauliane. Kweli? Unajua kijana wangu? Naam. Bila umefanya jambo lingine la busara sana. Kweli. Kwa sababu umekumbuka dada zako. Naam. Na si vijana wote ukumbuka ndugu zake. Kweli. Ni wewe tu ndio umekumbuka hawa. Basi baba. Basi naomba hata nyinyi pia mkumbuke wenzenu. Tutakumbuka mimi. Eh? Simuona mmeletwa sijui mambo pa bagi au yaitwaje hayo mizigo sijui nini. Baba ushaona? Naona. Naona nyote mwakodoa macho tu huko. Ndio zile kelele zile ninazozisikia kule. Kijana wangu Sudi. Karibu nyumbani. Asante. Usipotee kijijini huku ni kwenu huku. Hapa ni nyumbani. Usiende kabisa huko mjini. Siwezi potea. Ah, sawa. Ongea na dada zako kidogo mimi nina shughuli huko nyuma. Ah, subiri nina mzigo wako nataka nikupe pia. Oh, sawa. Sasa Amina, nina mzigo wenu. Mhm. Sasa just kubwagi. Sasa mimi pia kumpali nitakukimbilia. Sawa. Huu samani. Naam. Nimekaja mimi na pesa yake na sasa hivi. Ah, nyote. Sawa. Nyinyi basi kila basi msikumbane. Bwana paka mbele ya mgeni. Mzee, mimi nitakuachia wewe mzigo. Mimi? Wewe. Watanivamia hao watoto hao. Watundu hao watoto. Mimi nitaifikisha tu. Mzee. Kuna mzigo wako. Mzigo wako na watoto wako utaganyia. Shukrani bana, shukrani. Wacha basi mkimbilie bana, na kazi kuna watu wengine pia nataka nikawaone. Usiende kabisa. Siwezi potea. Usukubu. Lakini nitakuja kuaga kabla sijaondoka. Sawa. Sawa, si tupo. Hakuna tatizo. Sawa. Saumu. Zawadi zako zipo. Asante sana. Haya. Zawadi nyingine. Haya. Baba. Tupateze ndio basi. Atuende ni kutukangalia nyumbani ni mzigo gani. Kumaanisha una mjomba? Ndiyo. Sasa mjomba angu alikuja akasafiri na kwenda mjini. Alikwenda mjini akapotelea huko. Hadi ya leo hajarudi tena. Na jambo hilo linalomtia wasiwasi mamangu
na mimi kwenda mjini. Lakini kama tunavyojua milima haikutani, japokuwa watu hukutana. Kweli unayosema. Lazima ipo siku moja utakuja kumwona mjomba wako. Kweli, lakini sijui. Maana mama yangu hivi sasa anahofia mimi nende mjini nikapotelee kama mjomba. Hata ile tamaa ya mimi kwenda mjini tena hivi sasa ishanitoka. Ndio maana inanifanya mimi ninakuwa na mawazo mengi. Kwa hali hiyo, hata ingekuwa ni mimi, lazima morali ya kwenda mjini ingenitoka. Lakini kakangu, yote kwa yote, usivunjike morali. Mambo labda yanaweza yakaenda sawa. Mama akakuruhusu uende mjini, na wewe unafahamu fika kwamba nyumbani umeacha mama na dadako. Kule lazima utamomba mkubwa wako angalau wiki kidogo uje umtembelee mama. Mimi kakaangu hata mambo yako na mimi asante. Sasa wewe uamuzi wako ni nini? Uamuzi wangu nitabaki hapa kwa kijijini na mama yangu mpaka ile siku atakaporidhia mimi niende mjini. Acha tu niondoke. Tutaonana kile. Haya bana, uende salama. Hello babe. Mtamani. Nilifika salama, shukrani. Sudi. Mtamani mpenzi wangu. Sudi. Sudi nitakupigia simu. Bado hujaacha tabia pesa yake bado. Hii zambegi yangu. Twenda. Iza. Najua uko mjini. Unasumbua sana. Wapi? Niliacha kazi. Wewe nakujua. Unakwenda na yake. Acha mko wako. Ni kama uji na mgonjwa. Niliacha lakini. Ya, uwezi acha, mimi nakujua. Chonda, niliacha. Sasa bwana Sudi. Huku kijiji kwetu. Unakuja mrembo mzuri sana. Najua bado kiliko huko kijijini. Kiliko shapita naye. Sianzi. Mimi nakuaminia. Wewe kwa nani? Basi acha mungu wako bwana. Wewe usienda kijijini. Ah, ndio hivyo kijijini. Acha basi sana, nitakuja. Acha niendelee kuongea na. Basi Sudi niangalie na mimi. Nitakuja kuona kitu. Sina kuangalia hivi. Naangalia chochote angalau ndio nikali. Tumbo ile ina kitu. Fanya hivi. Buru sendo kwenye katangaza. Siesi tangaza kabisa, siesi tangaza. Chako ni chako, sendo kuambia wale maana nitakuwa na sunguli. Kweli? Sunguli. Sojo sezi kubwaga ndugu yangu. Tabua kakangu. Basi, si tuko pamoja? Tuko pamoja kabisa. Sendo katangaza. Na kupendia hivi Sudi. Hamna mambo kaida. Sendo katangaza. Sendo katangaza. Asa. Halo babe. Siwajua hata kijini kusumbuana. Ninajuta kuja. Bila ajaya atakakusumbua. Mambo kaida lakini maisha. Nae nambia. Basi, naona mama saiga shanza nitaicha, nadhani chakula kutari. Sawa, nitakupigia baadaye, sawa? Nakupenda. Vipi? Baadaye basi. Subua. Dada mkubwa hii. Panga hizo kuni na mkubwa hii. Leo. Ndio kuingia kundani leo kaja. Kama nitapata. Sasa nikunisumbua. Sawa. Basumbule nipanga huko. Oh, pendi kufanya kazi. Hivi nacheza hapa. Si ndio? Kwa nini kama acheza yeye? Sasa hivi ningebaki kwa nyumbani mngesemaje? Tungesema kitu. Haya, sasa mnyamaze basi. Mkubwa ushasema. Eh. Mkubwa wetu mwenyewe. Ndio mimi basi. Mkubwa na wanawe. Hivi nyinyi hamuishi kugombana eh? Basi panga fanya haraka. Tuta ujue leo ndo wabeba na wewe ndo waenda fika. Shika. Hamna tatizo. Maana kazi zote za tulimia sisi. Haya, fanya haraka, fanya haraka basi. Mkubwa. Fanya haraka dada.
Nakakufunza pia uwezi. Wewe si mkubwa wewe. Wewe si mkubwa. Uko na nguvu. Fanya leo mwenyewe. Fanya haraka. Nice pia. Fanya haraka. Sisi nikikushamaliza tunaondoka. Kitu gani? Ndio kwa pole, hebu tuambie. Simnyamaza, sababu kuna shida gani lakini? Haya basi hebu subiri atuambie. Sinaacha niongee mwanzo. Ongea dada, ongea. Basi ongea, wewe basi ongea. Kumbe mapenzi wanga haichagui. Haichagui nini? Mzee, nimependa mimi. Warere na kombea nani? Wewe tena. Sio, mchika kambi vitu vidogo. Simuniache niongee mwanzo. Kwani kupenda ni dhambi? Katika ya maisha hakuna mtu mwenye sheyo na kama yuweza penda kama wewe dadangu. Dada, sasa kwani sina moyo mimi? Sikiza, uko nao. Sikiza sasa nikwambie. Siku zote. Chokora yule. Mpe leo. Nini? Kumepa weza penda dadangu. Uko na moyo kumbe, hebu niangalie. Uko na moyo? Sasa nina chuma mimi. Alafu kiangalie mtu mwenye amependa. Ah, dada mjini mwenye akibarua. Niambi. Basi unjue ni nani? Tuambie yuko vipi? Yule hata imagine. Wana yule? Ye mwenye ndo huyo. Kijana. Basi sungojeni. Watasaidiana vipi? Akikubeba yule nani aiwakuangusha. Dadangu mimi nimempenda yule wa mjini. Iweza kuja huko nyumbani akamjengea baba nyumba. Wewe wakijijini upata kusaidia nini? Sasa sikiza nikwambie. Watu ule wa mjini mwenyewe labda apokea mshahara shilingi 2. Wao shilingi 2 zake zitachukua miaka mingapi aje jenge nyumba? Na anambie. Sina leo kwa. Ndio chini wewe usema dadangu. Mkubwa wetu beba kunitwende. Bibi ya mtu mwenyewe. Napenda. Napenda. Mwambia baba sasa. Eh, mama anapenda kusema. Na leo sasa hivi nikisema napenda. Nimeenda kumfuata nikamwambia nampenda. Acha maneno mengi shika. Nimemfuata nikamwambia nampenda. Shika. Napeni mna mdomo basi. Sina hujamalizia na hizi vile nakusaidia kwa maana najua uko mbele. Eh, sawa hivyo kwa furahi sana. Mungu asante. Kwa furahi mwenzio huyo. Haya. Dada, chakula kivi na isinja? Kani mtoto hivi. Aba so dadako, mwangalie vizuri atupe chakula kizuri. Kabla kwa kwake labda yuko na pale kazi. Akifika chakula huwa hata si kitamu. Dada. Alionea tu. Anaenda ndani basi nikapumzika. Haya. Lakini hata usijali. Harufu yenyewe. Yaani huwa hapa ni Haa, chakula chareo kitakuwa kitana. Yes, nipia naona. Hada hacha nile msalami kanisaidia kidogo. Sawa. Kuna hapo pia. Tito vaa viatu twende. Tito la nini wewe? Wa Tito. Sema. Umevaa twende. Nani? Twende vaa twende bana. Basi. Acha uvivu wako. Fundi. Kuanzia tule nimetembeza sana miguu. Umebinda haiwezi tena sudi kutembea zaidi hapo kwanza mwenye sijisikii vizuri kabisa sudi waumwa sana lakini wewe ni uvivu sio tu waumwa
Sudi, naumwa ukweli ndugu yako. Pole, tafuta dawa basi umeze. Acha ngoje ngoje kidogo nitamweza lakini. Ah sawa basi pumzika. Ni kwako nitamtuta. Ah sawa. Dada. Abeka. Kuna shule mimi nataka ndenga yangalilie. Huko. Nataka kuondoka sasa. Kakaangu pale nimwambia tuondoke na Moshi. Tuondoke naye. Akaniambia naumwa. Sasa naomba umwangalie. Sawa kaka, usijali, si uko nyumbani. Najua. Sasa mama akitoka, naam. Usimwambie kama nimeondoka. Wewe mwambie tu nimeenda dukani. Sawa? Sawa, usijali. Alafu sitakupamba. Kabisa. Tutaonana, sawa? Sawa kaka. Tuandalia. Ndiyo Tito. Tuva kijijini. Kabisa. Saida. Kabe. Nina mazungumzo na wewe kidogo nitakwambia. Mazungumzo gani? Nitakueleza angalau dakika 2 nitakwambia. Zitanitosha na gani. Uwezi niambia hapa hapa unachotaka? Hapa. Hapa paruhusika unaona. Unaona mimi lakini naona tusonge pale mbele kidogo nikwambie. Na giza hili lote Tito. Mbona ujisubiri mpaka kesho asubuhi ama mchana hivi? Unajuaje Saida Mungu amepanga nini? Mara nifariki mwenzi wangu ama wewe ufariki. Usiseme hivyo. Hauwezi kuwa na guarantee na muda kuanzia usiku mpaka asubuhi. Hata kama Tito, giza lote hili twende kwa mkiuma na nyoka je? Ama unajua kama huko kijijini kuna nyoka? Mimi niko. Nyoka atakufikia vipi na mimi niko? Asante, angalia kama nitaweza kuja. Acha mtakwambia, acha mvevi yetu pale. Ndio na simu moja kisha nikwambie tuende tukapate kuzungumza. Sawa. Sawa Saidi. Sawa. Ndamba. Haya. Dada naye anakwenda kuishi huko msalani. Chakula hapa kifungua ndipo. Tabia mbaya mchana. Saida. Naam. Kwa muda mwingi nimekaa kuzungumza na wewe. Ila kakaako anabahatika kuwa karibu ama ametoka na mimi. Na kila wakati nikitaka niache hapa nyumbani, hataki hilo hata sijui kwa nini. Ama yupo ndani ya moyo wangu yajua ninavyohisi. Leo umeona nimepata shida gani mpaka kubakia hapa nyumbani? Hivi wewe, ina maana umemdanganya kaka ili tu uzungumze na mimi? Ndio, imebidi. Jambo gani la muhimu unataka kuniambia? Saida. Naam. Haina haja kudanganya. Mimi mwenzako. Nimeangukia kukupenda. Lakini mi bado mwanafunzi. Hilo najua. Kwani ukipendana na mimi ndio utashindwa kusoma lakini? La. Lakini kaka akija kujua je? Kaka akija kujua? Hilo lina shaka. Mimi nitakuoa tu. Mimi nitakuoa, mbona anaashiria? Mimi nitakuoa Saida. Haina tatizo yote. Amore. Tito muoe. We, njoo olewa. Au aneni. Sudi. Rafiki yangu. Naam. Nisikize. Una nini la kuniambia? Tito, nikutoe mjini nikulete hapa, nikujulishe kwa wazazi wangu ili uje unaonesha upumbavu. Ha? Wewe wakumkosea mimi heshima. Wewe una madada watatu, wote tunaheshimiana nao, na wachukulia kama dada zangu. Leo kunaonesha
upuzi unaofanya na dadangu? Sudi. Usina hakuna kitu. Nimempenda. Umependa nini? Ule upuzi unaofanya mjini ukitembea na wanawake wote ndio utakufanya kwa na dadangu? Si hivyo Sudi. Si hivyo nini? Nimempenda. Unalingana na kuniambia? Wewe. Kwenda nyumbani. Tutoche ukumbavu. Sudi. Tutapatana. Tupatane nini? Niambia vizuri ningekuelewa. Lakini sawa, tutaonana mimi na wewe. Na bado tutapatana. Si una madada? Nitakuonesha madada zako nitakavyowafanya. Pumbavu. Shikamoo mama. Marhaba warembo. Shikamoo mama. Marhaba, hamjambo? Hamjambo. Mumpotea njia mami, sina neno tu. Hatujapotea sisi. Jamani, tokea hizo siku zote nashanga kuwaona, kwani mmenyoa matembea? Si ndio mama? Lakini penye kazi nyingi. Lakini leo tumeamua tuje kutembelea rafiki. Yupo mwenzenu amepumzika. Kibibi. Nifanya nini huko nata? Unajua huyo mwana nani? Kibibi, napenda Nala. Njoo huku. Tu kibibi siku zote ni mvivu tu. Mambo. Poa, nambieni. Poa. Hadi kuja kitandani huko hapa. Walani basi. Ukwaju na kubebea yako hii hapa. Asante. Basi vipi tukachembe? Niambieni kwanza kabla mjaondoka. Haya, huko kwenu babae niendeleaje? Mzima. Hana neno mama. Eh? Nani wenyewe? Kwa sawa. Dada yenu yuko pia. Naona mko sawa kweli. Naona huyo dadako huyo. Nile msumbufu yule. Hapendi kazi. Lakini nadhani sasa amechangamuka. Hizi endelea vizuri. Namuona. Haya, mimi naendelea tafuta hizi. Ala, mwamuona rafiki yenu kibibi wewe kazi yake nkulala. Mpaka mama yake amfanyie ndo askira. Ndivyo alivyo huyu. Haya, tukamtembeze basi. Haya, kamtembezeni. Namsikawie. Hajozi kawia. Kikawia huu leo utambandika mabakora. Haya mama. Haya kwa hiyo bibi, wacha achapo mpaka sasa hivi. Nashangaa. Achapo. Mama. Haya mwanangu. Maisha kijini yanaendeleaje? Tashukuru, tuendelea vizuri. Siwaona hata tumeanza kubadilika maisha. Naona kumebadilika. Ile vipenu ulivyotumatuma tulifanya mambo kidogo. Ndio naona hata nimefika hapa na muuliza ndugu yangu nimepotea ama ndo nimefika. Tashukuru, maisha endelea vizuri mwanangu, sijiweni. Nafurahi. Alafu mama. Kuna simu nimekuletea. Hiyo utakuwa ukitumia. Unajua kutumia simu mama? Sijui mwanangu, lakini acha nikufundishe. Sawa? Hii simu kubwa. Hii itakutatiza kutumia. Acha nikupe hii ya mambo na haraka. Sasa hii ukiona mtu anakupigia wabofa hii. Hii hapa. Hiyo ndio unashika unaongea. Ukimaliza kuongea naye wakatana hapa. Sawa mama? Sawa mwanangu. Nitakupa, nitakupa wewe. Kishaona hapa utatumia. Hapa ndio fungua nako. Ndio mwisho atakuwa kufungua. Si nitamuonyesha baadaye. Sawa mama. Asante mwanangu, nashukuru. Hiyo itakuwa tutawasiliana kila siku. Sawa mwanangu. Dada naye vipi? Umeingia lini? Mimi niko poa, nilikuja juzi na siku mbili tatu hapo sababu ya safari zangu hazitabiriki. Ndio naona nashangaa ninakuona sijakuona siku nyingi. Ninakutamani dadangu. Ya mimi nakutamani. Maisha endeleaje? Maisha yako poa tu. Ndio naona unawiri dadangu. Shinda wewe. Dadangu, njoo hapa karibu na mimi. Niambie kaka. Wewe sikupi simu. Nitapiga naye picha nikikutamani nikuangalie. Sawa. Nitanipiga na nini? Toka hapa. Ana dadangu picha yake. Haya, sawa tupige. Sawa. Jamani. Mtu na dadaki ah. Ni mimi huyu hapa najiona. Ni mimi. Sawa, huu wewe siona. Ama tupige na mama, tupige na mama basi. Njoo dada pia tupige ni sote. Njoo tupige ni sote. Sasa mama nimekumbuka kitu.
Niambie mwanangu. Kumbuka nini? Toka nije nimekaa nyumbani sana nishapumzika na choka. Nimeonelea nikawatembelea wenzangu kule kijijini sijawaona. Nao pia niwaone tushukutwa mkuane. Tuendelee kuishi. Unaonaje ndo mama? Sawa mwanangu lakini usichelewe. Sawa sitachelewa mama. Na urudi mapema. Chicho, situkimbilie. Atwende. Atwende. Ah, yamsichelewe. Hatutachelewa mama. Twaje. Twaende tukaregea. Sawa. Akaone hao ndugu zake wa kijijini huko. Maana mtu wa mjini naye kuishi. Nausa kubebe simu wako mama. Asante sawa. Ni bosi akapiga. Piga nini chajio? Tuharakishe basi. Jioni naona yaingia. Jamani, mimi nimekaa nikaamua nitafute ubavu wangu mwingine. Ubavu gani? Ndio maanisha nini? Yaani inamaanisha nataka nimchukue Saumu nimweke ndani. Asemaje ati? Nataka nimchukue Saumu nimuoe. Sasa sema hivyo ueleweke bana. Ya nini utufiche sisi ndugu zako bana? Eh, yeah, nimuoe. Umejipanga kimaisha ama wajiolea tu? Mimi acha niuambie bana. Sudi amekuja hapa kijijini. Eh? Ati nini? Ewe. Sudi amekuja hapa kijijini. Mimi nimekutisha kutana naye. Lini hiyo? Wacha urongo. Sawa kama mimi ni mrongo. Lakini Sudi amekuja anichukue mimi. Niende naye mjini. Yaani akutuona sote hapa kwa wewe. Si mtu mmoja mmoja jamani. Mmoja mmoja mbona kwanza huyo? Kwa sababu mimi ni mchapakazi kuliko nyinyi. Acha kujisifusifu baba. Haya. Kwa yani, sisi twalelewa bado. Wewe ndo mchapakazi. Kabisa. Hani naomba Sudi aingie kama saa hii muulize mwenyewe. Lazima lakini atakuja kikaoni hapa. Hiyo itakuwa ndoto ya mchana. Haya. Hapa ndo kwa kika. Hapa ndo wanangu hapa. Unaita nini? Kijiwe. Mama. Brother. Chimbuka kwa mimi. Hebu nenda nenda nenda. Ah, Sudi. Wewe nenda bana, wewe usimekuja kumchukua. Keti hapa ni kwetu. Wewe bana. Sawa. Keti Sudi hapa. Nasibu umeambia nini ndugu zangu? Acha nao Tito. Keti pale. Usongelee wewe. Sudi, umeniletea wapi hapa? Hapa ndo kwa hapa ndo kijieni. Hapa ndo tunakaa tunapotunaanza story. Sisi. Hebu bana. Sisi tunataka wewe jeneza lako. Sio hivyo jamaa, mbona mjanielewa? Maana huu jeneza kibeba peke yake huu. Kwa kuwa na nguvu gani? Mwenyewe ndio huu mwangalie. Nyamazeni basi awaeleze. Tulieni, tulieni mukara waeleze. Nisikizeni. Yule jamaa kumetokea nafasi moja. Sasa siwezi ati niwabebe nyote alafu aende akafanya kazi mmo. Sio mmenielewa? Sasa nikaona ile kazi ambayo inamfaa kijana wangu hapa ndugu yangu. Sawa nyote ndugu zangu. Lakini ile kazi inamfaa kabisa. Nasibu. Sawa. Kwa nini achukuliwe huyu na si huyu? Sio tatizo. Nimeonelea nianze kijijini nyote nitawachukua. Ikitokea nafasi naja kwa mwingine kwa mwingine. Ningekuwa kweli na wadhulumu, ningeenda kijiji kingine hata singewakumbuka ndugu zangu. Hivyo unavyosema ni kweli kabisa. Ndio. Mnielewe ikitokea nyingine tunaenda Chonda. Usitusahau. Nyingine side. Sisi sawa jamani, nielewe. Nasibu ndio inamfaa ile kazi, lakini nipe inamfaa, lakini poa, nitamani kwenda sana mjini. Tutawachukua jamani. Lakini jamani, mkienda msitusahau kama wewe. Hata simu siku moja kwanza ulipoenda. Shughuli jamani, shughuli. Shughuli gani? Kwani unafanya kazi usiku na mchana bana? Usiku kabla kulala. Chukua simu. Hebu washikaji zangu kidogo nakumbuke. Hakuna tatizo nipoteza namba zenu jamani. Lakini sikiondoka na waachia. Ah, huko na msichana huko. Ah, kuna msichana. Maana wewe udhaifu wako ni msichana. Ah, hizo. Ama jamaa. Isiwe hivyo. Kweli lakini maana yule msichana wa pale chini pia pale kwa kuteka maji. Isha hiyo story. Na maana unakwenda kununua kitanda. Ah, inatosha. Inatosha jamaa, inatosha. Mida hii ma story zenu kuingilia watu wazima ovyo kweli. Ovyo kweli. Tosha. Namazi. Sudi. Naam. Hapa tulipo sisi. Hatujala. Mwanangu Tito. Naam. Asemaje? Niachia aende akale nyasi tukatafuta kingine ama tuungane nao. Acha tunene nao tufikale. Ah, sawa basi. Sawa jamaa, twendeni.
Kijanangu. Sasa wana mambo mingine nyinyi mwana kulia. Kijanangu. Mama yuko bado pale. Siko mama asichungane pale. Anapika marondo mazuri. Twende bana, twende. Mwafa mjiangalie. Twendeni jamaa, cheni kuteta, msitete. Shindana kuna chakula. Msitete. Twendeni. Kwa kazi nyingi kama sasa amenipatana kazi ya kumtafuta. Sawa ndugu yangu, lakini mama naye sikuona akiridhishwa kubali mtu wangu. Tumai leo atakubali. Mwanaume kupambana kweli. Odi. Odi. Nani? Sudi hapa. Mbona? Fidi ndugu yangu. Sibu. Unatoka hapo? Oh. Jambo. Salama. Tumempokea mzigo. Wewe ngoja uone. Ndio ndani. Mama yupo? Yupo ndani, karibu. Asante. Fidi tu hapa. Nimechoka mzee. Natembea tu kidogo, nasema umechoka kaka. Unajua kule kila pale aenda hapa na hapa ngari mara. Shazoea. Na sawa. Tembea sana ndo matatizo. Karibu. Asante. Vipi huko? Huko kwema. Kibibi naye jambo? Ajambo, ametoka sasa hivi. Muda si mrefu. Naomba unitie mama. Mama? Naam. Sasa kwa. Odi mama. Odi. Mama. Eh mwanangu na sipo. Kumba mara moja. Sudi hapa nakuulizie. Sudi amefika. Ndio. Karibu. Ah mwanangu Sudi. Mama, shikamo. Marhaba, ujambo? Jambo, vipi nae? Ah, kuchukulia kiti mama. Sawa mwanangu. Ah, za utokako? Nashukuru. Ah, basi tokea uende. Ah, mashuhuri tu kwa mkoa na kijiji. Ni hivyo tu. Aja nasikia kelele kelele, basi nikadhani naota. Unajua jua kali ile mpaka uje kelele kidogo ulale. Ah, nimekuja, nimefika. Ah, jamani, nashukuru kwa kutembea. Mama mkoke wapi? Asante. Mwote hapa. Hapa. Ai. Jamani wanafurahia sana. Ukiona nini wanangu? Sito nimefurahia. Asa wewe kutoka mjini. Nimependa sana kusikia maneno mazuri ya kutoka mjini. Mazuri mengi kodi. Naam. Mapya. Mapya ni kwa sina mapya ni yale yale. Juzi nilipoondoka hapa. Baada kukubaliana kuwa nitamchukua Nasibu, nikaona kwamba hujafurahishwa na jambo lile. Nikao umekubali kwa ajili ya kukubali mimi ni mwanako, lakini au kufurahishwa. Mama, nikimchukua Nasibu, tutanufaika wote kule. Wewe utanufaika, mimi nitanufaika, na yeye pia atanufaika. Tutafaidika sote. Kwa nini nisimchukue Nasibu? Tukafanye wote kazi, tuje tuendeleze kijiji chetu nacho pia kijulikane kwenye ramani ya Kenya. Sile kusema kwa kweli. Nimewaza na kuwazua. Nikafikiria. Lakini harakati zangu za kufikiria sina budi. Sina budi nitamkubalia mwanangu na sibaende mjini. Asante mama. Karibu, ah mama, asante. Karibu mwanangu. Asante sana mama. Karibu mwanangu. Sudi. Asante sana. Mambo kama haya. Asante. Siwezi kukusahau mwanangu. Unajua hali hii kila kukicha, unajua kawaida mjini kijijini. Ukienda huku kulima, ukienda huku wakosa hata kuni mwanangu. Kweli. Hai imebidi nimkubalie tu ili aende. Angalau pia sisi tuimarishe maisha yetu. Kweli, kweli. Siwezi jua pia Mungu ametupangia nini hizo siku zijazo. Hali ni hivyo tu mwanangu Sudi. Mambo yatakuwa mazuri inshallah. Nika nitafurahia sana mwanangu akipendeza kama wewe. Ah, atapendeza tu iko na mimi. Ah. Mama wote salama. Mimi nikipendeza. Basi najua pia wewe utapendeza vile vile. Kimo mwanangu mitiani ya mjini. Nakuombea Mungu iepuke. Mama mimi mwanao na wewe unanijua nje ndani. Ah, unajua wakati mwingine pia asababisha mpaka na hofia. Ah, usijali mama, yuko na mimi. Na ndugu yangu pia Ticho, sote tutamlinda. Ah,
ili mradi tu mkumbuke nyumbani. Hatuwezi sahau nyumbani. Simwajua tena mwenda tenzi na omo. Mwendeje mkamani mama. Ya stahili, si sahau, mwanangu nisinasibu. Sawa mama, sito sahau. Huu kipenzi chako mama, hezi kukusahau kabisa. Mami baraka zangu nawaachia. Na wakabili baraka zangu. Kwa moyo mkunjufu. Nimefurahi mama, nimefurahi. Sawa wanangu. Pia nimesema, nilipokuja mwanzo nimesema kuna zawadi ambayo nimewaletea. Mwanangu zuri. Siwezi wasahau mama. Sawa, unajua hata mimi kwa nishajua kwamba umetusahau. Ah, wapi. Haiwezi kuwa. Utakachotaka kuona vya mjini vinavyong'aa vinavyopendeza. Hizi hapa. Sasa hapa kuna zawadi yako na dadangu kibibi. Na yangu je? Wesi tu nimekwambia tutaonana nyumbani, wewe utakuja nyumbani. Mama haezi kufika nyumbani. Kuna kidogo ni mbali. Wewe utakuja. Sawa. Ama hata tunaweza andamana lakini sasa inaelekea pale. Wewe utakuja nyumbani baadaye. Nyumbani. Sawa. Sawa. Una tatizo lingine? Hakuna tatizo. Najaribu ilikuwa ishaanza muuma. Sasa mama, atakosaje kuniletea mimi na mimi ndo wa karibu yake hapa ndani. Hata mama ni wa karibu yangu. Haya sawa. Haya. Jamani wanangu usudi. Naam. Lakini natumai mwanangu nasibu. Tutaona zingi za kutoka mjini ama kabisa. Na akifanya jambo lolote nitakuarifu mama. Wacha lazima muepuke. Sawa mama. Nawatakia kila la heri. Asante. Sawa bora tu nifahamishe wakati nitakuwa tayari. Ngoja nimwage mama vizuri. Ah, mwage basi. Una haraka. Mama, wacha tuonane na ndugu yangu twende kijiani kidogo nikamkua wenzangu. Yaani wafukuza mgeni mwanangu na sibu. Wafukuza mgeni mama, mimi nitakwenda ukapumzike. Mwanangu uko umechoka. Kweli naona uko umelala, naenda ukapumzike mama. Sawa. Sana najua kawaida vijana hiyo na mazeni atisiri ndio wanaweza kufanya. Ni sana, nashukuru mwanangu msuri. Ah, karibu. Haya. Ah, twende zetu. Twende zetu. Mimi lakini sitoenda kijiweni. Mimi sijui nikuwa nasoma ndakili zako. Mwenye niko mbuchumu. Sasa wewe nenda. Sasa hakuna tatizo. Haya. Nasibu tutaonana eh? Ah sawa. Ah. Sasa ndio kujipumzisha. Wewe. Nile kazi ndio ifanya leo. Odi odi. Odi. Mama. Mimi nasibu. Nasibu. Sudi nimemkuta. Kaka Sudi. Kaka Sudi. Naam. Waitwa. Naam tena. Mimi nasibu bana. Ah. Kaka nasibu. Bi, ndiye vipi? Poa. Gari. Gari. Sasa. Hivi basi nikwambie. Naam. Wewe unao nasibu? Naam. Kama hauko tangu ende mjini, hajira za kutembelea. Masibu. Dadako mrongo kweli huyo. Ah, siwezi sema ni urongo, kwa ajili sijui. Kaka. Naam. Wamwamini mama sio? Ndio. Na dada. Naam. Wakija basi waulize walimu na dini Nasibu hapa kwetu. Nasibu. Hajawahi kutembelea. Hata mama akiwa mgonjwa hata haezi kuja kumwangalia huyo. Lakini sasa unkuja, wajifanye tu rafiki yako. Kwa hivyo rafiki yangu, lakini Nasibu ulivyofanya si vizuri. Sasa nimekubali makosa yangu. Naam, nitarekebisha. Sawa. Sasa mimi acha niwaache basi. Sawa. Sasa Sudi. Mhm. Nimekuja kufuata. Basi. Hata usahau. Utasahau uje kaka. Uje sasa ni mwanzo. Mzigo wako eh? Sawa. Ninaweka vizuri au labda nauacha mjini. Kuna nini ndani? Kwa taka mzigo ama takujua nini kiko ndani?
Tutangalia mbele, wewe nenda bana, mimi nitakupumzika bana. Ya, acha mkuache bana. Asante bana. Ah, karibu bana. Usisahau basi kumtembelea tembelea mama kila wakati. Sasa sema. Sawa. Acha mimi nende ndani. Sawa. Hizo tatanzi ficha, sije nikapoa. Hivi nayowaza sijui utapata majibu. Kila nikiangalia mwanangu Nasibu, dada yake Kibibi, au tu ndo wanangu niliojaliwa nao na Mungu. Lakini mwanangu Nasibu yanilia kila siku kwenda mjini, lakini natumai itakuwa ni chanzo cha sisi kufanikiwa. Lakini bado sipati jibu. Nikikumbuka kaka yangu jinsi alivyoenda mjini hadi leo hii alivyoondoka, sijui kama nitawahi muona mwanangu Nasibu pia akizaenda pia atanipotelea ama amani. Mungu ilani yote ni mapito, lakini Mungu nipe ujasiri ili tuweze kukabiliana na hii hali. Jamani, yote ni mitihani hii, lakini najua Mungu atajibu maombi, atamkubalia mwanangu Nasibu aende Masudi ili wabadilishe maisha. Pia maisha yetu najua atabadilika mwanangu Nasibu akifaulu, mwanangu Kibibi pia vile vile, sababu ndio tegemeo langu wana wangu hao wawili. Sina pengine pa kuendea, sina popote pa kukimbilia. Mungu najua kwamba utupe mja wako, usitusahau e Mungu, na yote yatakuisha. Washangani, afadhali nipate kukujia. Mpenzi wangu, watu wanaponana asubuhi usalimiana, wakajuliana hali, alafu mwingine baadaye akafuata. Mpenzi wangu, nakuuliza, umemwona Sudi? Umemwona Sudi? Ndiyo, nimemwona. Umemwona alivyong'ara? Sasa sikiza, nataka ung'are zaidi ya Sudi, ama uendeza kwa mjini ukatafute kazi. Mpenzi wangu, mbona una pupa? Pupa? Kupa kitu gani hapa? Sawa. Sawa, mimi nakwambia kaende mjini. Kuna jambo nilikuwa sitaki kukwambia saizi kuhusu Sudi. Sababu nilikuwa nasubiria wakati mzuri, ndege wangani wakiwa wametua kwenye miti ya kupendeza. Huku kichwa chako kiko kifuani mwangu, ukisikiliza mapigo ya moyo wangu, ningekuelezea kuhusu Sudi. Nimekuzoea. Nimekuza kila siku, nyimbo ya kila siku nimekuzoea. Labda acha nikuelezee tu saizi. Jana Sudi alikuja nyumbani. Tukaketi mimi, yeye pamoja na mama. Na tukaelewana vizuri kuwa mimi niende na Sudi mjini. Nitajuaje mimi? Nitakuamini vipi? Leo ni siku gani? Alhamisi. Leo ni Alhamisi. Basi safari yenyewe ni Jumamosi. Sasa kama wewe kama huamini, Jumamosi na jioni njoo nyumbani kwetu. Wewe mbona usimlete Kibibi kwetu akanielezea? Mbona unataka kunielewa mpenzi wangu? Siwezi kuelewa kwa maana nimekuzoea kila siku neno ni hilo hilo kila siku. Ni sawa basi. Nitaondoka bila hata kukuaga. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kuniamini. Mimi nataka kufanya kila kitu uniage. Nataka kukuamini kama uenda zako mjini. Mimi nitajeje kama kule uendi mjini ama uenda mahali pengine? Mbona naika katika wakati mgumu? Nishakwambia mimi na Sudi tushaongea, tukishamalizana. Hasa safari ni Jumamosi na jioni. Niamini ni mpenzi wangu. Ikifika hiyo siku niage basi, nitajua kama kweli enda mjini ukiwa na Sudi.
Sawa, tutapitia na kwenu basi. Ushaniamini sasa. Kwenda hivi, sijui kama tunaweza kwenda wote. Wacha nikatafute tu. Sasa. Kwa hiyo. Njoo wangu. Nafanya maisha yangu yawe magumu kweli yani. Sawa. Yaani mimi nimetoka kutafuta kuni huko naangaika, wewe umekaa tu hapa. Sasa dada, tatizo gani tena? Hakuna kazi nyingine za kufanya hapa ndani ya nyumba. Acha maneno madogo. Unajua vyombo vichafu huko, maji hayajatekwa, wewe una starehe tu hapa. Oje, mimi ndo dada yenu mkubwa, mafao mniheshimu sana. Ndio, lakini kazi tunasaidiana, si wenyewe watatu. Ndugu zangu, mko na nini jamani? Nilikuwa namueleza huyo. Mimi ndo kutafuta kuni. Maneno. Wakasirika nini sasa? Kisirani ankuja. Si kisirani mwenzako, ana jina. Basi acha kisirani. Sijakupa lenye sana, nataka kukuambia. Nasibu kwenda mjini. Sasa Nasibu kama ameenda mjini, yatusaidia sisi nini? Sivyo nitakapojishasha mwenyewe mtoto. Kijiji chote hiki hapa kitawaka moto. Mimi nakuelekea dadangu. Si ndio? Nina rasa. Wewe ndo dada nakwambia. Mwache huyu hapa kidungu Maria. Unaanga nakwambia wewe na Sibu wako aje tujenge nyumba ya mawe ndio nitajua ni mume wako wa ukweli. Utakula umwa kaumu mwanangu Baki hapo hapo watu waenda zao mjini. Kwaheri dadangu Unaanga nasema mwenye macho aambiwa tazame utawadanganywa wewe. Mbona una wivu dada? Si wivu. Madanganyo na vijana wa kijijini hapa. Si kudanganywa lakini wapenda ugomvi na mwenzako sana. Kwa sababu kijana mwenye anatembea naye hamfai. Mwenye hana kitu. Anacho. Ameenda mjini atafanikiwa. Atarudi hapa kapendeza mwenyewe. Tena atatujengea na nyumba ya mambo unasema. Kila siku mwalasima. Mbona huyo Nasibu wake asije akamletea chakula ya maana huko? Acha ugomvi. Acha nikuache mimi. Acha ugomvi. Atoka na amani kwa sababu yako. Dada tena afanikiwe Nasibu. Ndio hivyo uzidi kumaliza. Wewe jamaa mnaelekea mwale wa Chelsea. Mpira tumeuona, mpira ulikuwa bomba. Lakini mfungwa ndio la kustaajabisha. Wesha kuzoea paka ushindane na sisi daima utupendi. Soma sala kusiwapendi. Chonda. Mchezi mpira. Chonda. Kwenye ligi mko namba 10. Sisi tuko namba 3. Sasa mimi kwa namba 10 lakini Chelsea unifungi. Wesi daima wewe. Lakini sikizeni. Huka kae tunasibu uko wapi? Hadi mda sasa hajafika kijiweni. Nimemuuliza Nasibu. Ndio. Kwani hamkumbuki? Sudi alikuja hapa kijijini kwetu. Si alikuja akatoa akaja akamchukua. Ah, wasema nini wewe? Yaani Nasibu aondoke bila kutuaga sisi? Yaani hamjapata taarifa yote nyinyi. Nasibu hawezi ondoka hapa kijijini bila kuja kuaga hapa. Alituahidi kwamba akiondoka hapa atatuaga. Sasa wewe tukuelewi. Mimi ninavyowaambia sasa nasema ukweli. Iko mjini sasa hii. Sudi amekuja hapa kijijini kwetu akamchukua. Lakini tuamini. Yote kwa yote. Urongo tu hayo. Sio urongo jamaa, mimi naongea. Kizeni kaka zangu. Naongea ukweli. Tusishindane. Kama bahati yake ilitokea, kashaenda. Nakumbuka Sudi akituambia akifanikiwa sote tutaenda. Kama Nasibu ashaelekea tayari, basi sisi tutafuata nyuma. Ya kweli yako kama. Ya kweli. Sote tunayo moyo konde tutafanikiwa au sio ndugu zangu? Ni kweli kabisa. Basi sisi tumoje. Imani Sudi alipo aliko mjini hawezi kutusahau. Ama jamaa anasemaje? Kweli bana. Wacha tuombe Mungu na sisi pia tusaidie ili tuweze kwenda. Sasa wanangu. Ndio baba. Unajua sasa hali imekuwa ngumu sana. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Ukiangalia huku mashambani sasa hivi kulizo sasa hivi.
mvua haionyeshi kama kawaida kama vilivyokuwa na shawa wale. Kweli basi yako nkauka. Niliza vipi uchagani kuna mahindi ama? Hata enda kuisha, bado kidogo sana. Bado kidogo. Kesho nitarauka kwenda kuangalia katika ile shamba letu la kule chini kule mtoni. Nafikiri kuna sehemu tuliwacha mahindi akiwa bado hajakauka, sasa inafikiri ashakauka. Ila kile ambacho nitaomba wanangu, nataka muangalie ile boma hili. Ndio baba. Jana mimi katika pita pita zangu nimemwona ule mtoto wa ule mama pale ule mwenye zile mbuzi. Na ule ule jirani yetu pale mwenye ile nyumba ya udongo pale. Ule mama. Nikashangaa nikamwona ule msichana wake ule mdogo amebeba mahindi yenda uza. Cha kushangaza. Sasa basi ni wanangu nawaomba msio na tabia kama ya ule msichana. Ndio baba. Sababu nisio na bidii kwenda kutafuta mahindi huku nyuma uza. Yaani kitu kingine kibaya sana. Alafu mbona Saumu na mimi na mbona huwa mwelewani? Baba, kusema la ukweli, Saumu hapendi kuambiwa ukweli. Hiyo ndio tatizo lake. Lakini baba, unavyoona huyu ni dadangu. Lakini hakuna hata siku moja nyashainiunga mkono kwa jambo langu lolote. Kila kitu nikisema yanipinga. Yaani simuelewi, sijui kwa anipende ama nini. Hebu muulize kwa maana mimi simuelewi kabisa baba. Oh. Ama kweli? Ninyi wanangu mnanishangaza sana. Mnanishangaza cha kushangaza, ninyi ni watu baba mmoja lakini hamuelewani. Kweli baba, hata mimi unaponiona nikigombana naye sina raha. Nagombana naye lakini vile tu, lakini waga sina raha kabisa. Kwa maana habadiliki udadangu, yuko vile vile kila siku. Baba, hapa itabidi uongee na Amina. Maana yuwapenda ugomvi. Hawezi kumwacha Saumu hata akatulia. Ongea naye. Haya, sasa basi fanye nini? Mimi ninachoomba muwe na roho ya subira. Na mpunguze jazba. Kwa sababu nyinyi wanangu na wategemea nyinyi kabisa. Nisingependa kuona nyinyi mnakaa mkizozana kila saa. Sawa. Nyinyi ndio tabia mmoja mama mmoja. Cha muhimu ni muheshimiane na mpendane. Ndio baba. Lakini waambie hao wadogo zangu waniheshimu mimi kwa sababu napenda kuambia ukweli lakini hawapeni kuniheshimu kabisa. Sawa, sikatai, lakini pia wewe uwaheshimu. Mimi nawapa heshima baba. Huu ndo mwenye ugomvi kila siku. Ni heshima gani dadangu nyewe watu? Ni heshima gani wenye wasema? Baba, kama mimi ningekuwa mtu mbaya, huyu Saumu ningekuwa namchapa kila siku kwa sababu tabia zake hazinifurahishi kabisa. Haya basi, yaishi hapo. Hivi tumeongea mtaheshimiana ama? Muulize yeye mkubwa. Siwezi mheshimu. Kwa nini? Unamsikia baba? Siwezi mheshimu kabisa kwa sababu huu Saumu wako vile tuongea na yeye hapa. Akuna kijana wa kijijini. Kweli? Amina. Hauna hizo habari baba? Sina habari, hebu niambie. Sasa hizo ndo tuna ugomvi katika mimi na Saumu. Kwani wamtaka? Seti namtaka baba. Kijana wa kijijini yotusaidia na nini hapa? Saumu, anaposema udadako ni ukweli? Baba, ona dadangu yanionea sana. Ya kudanganya kile kitu ninachosema ya kudanganya. Mimi sina kijana yote. Mungu. Mimi sitaki kelele sasa. Una kijana, huna kijana, mimi mwenyewe nitafuatilia kama baba yenu. Fuatilia baba hiyo jambo. Fuatilia na mimi naomba mheshimiane lakini. Lakini kulingana muda venye naona umeenda. Giza limeingia. Kweli. Naomba sasa hivi ingene na nyumba tupumzike. Sawa. Asante baba. Chacha netkalali. Sina ugomvi. Sikumbane lakini taratibu sawa. Sawa baba. Wanangu hawa. Mbona wananikera kila saa? Kelele, oh sivi ni hamu wengine apata mwanaume. Mwanaume atoka na wapi tena? Ah. Mungu wangu msaidie.